Hangeweza ona vizuri. His eyesight was bad. He thought that by earnest prayer the difficulty might be removed. Akadhani ya kwamba aweze kuwa makini wa maombi, Mungu angemuondolea kutoona kwake vizuri. Lakini sikia chenye Mungu anamwambia, but the Lord had his own purpose, and he said to Paul, speak to me no more of this matter. Mungu anamwambia sasa, Paulo, usiombe tena kuja kwangu ya kwamba Mungu niondolee kutoona kwangu vizuri. Niondolee kutoona kwangu vizuri. Mungu akamwambia, no, it's enough. Say no more of this matter to me. Mungu anamwambia hivi, my grace is sufficient. Amen. Anamwambia ya kwamba neema yangu inatosha. It will enable you to bear the infirmity. Ya kwamba itakusaidia ili uweze kuwa mshindi dhidi ya jaribio ambalo limekupata. Anasema ya kwamba kuna wakati mwingine tunapata majaribu ambayo yanatufanya tuwe watu ambao wamekomaa. Kama Paulo alipopewa the thorn in his flesh, tunaambiwa ya kwamba Mungu anamwambia usiombe tena kuhusu hilo jambo. Hilo jambo lipo hapo kukufanya uwe mkomavu. Wewe kama Mkristo umepitia majaribu aina gani? Umepitia majaribu aina gani? Sasa hebu jipige msasa. Kuna wakati mwingi tumeomba sana Mungu atuondolee jaribio fulani, lakini hatujalichunguza tuone ya kwamba it is for us to develop, for us to be mature in our spiritual lives. So tutazame sana, na tukipata hilo tuzidi kumuomba Mungu ya kwamba neema yake inayotosha kama kwa Paulo itatuwezesha tuwe washindi kwa majaribu ya duniani hii. Asante. Asante. Kumbe mtu anaweza kuwa mgonjwa maisha yake yote miaka 80 ni mgonjwa maisha yake yote, na ameomba Mungu na Mungu ameruhusu ya kwamba huyo mtu aendelee kuwa mgonjwa hivyo ili aweze kukomaa. Bwana asifiwe. Kumbe mtu anaweza kuwa na shida katika maisha na aombe sana na shida isiondolewe ili aweze kukomaa. Bwana asifiwe. Kumbe mtu anaweza kuwa na mtoto ambaye amemsumbua sana miaka mingi na aombe na Mungu aruhusu iwe hivyo ili aweze kukomaa katika Ukristo. Majaribu yanayofanya Wakristo wakomae katika Ukristo wao. Wakati huu nitawapa nafasi ya kuchangia na kuuliza kwa jambo ambalo tumeongea hapa, usirudie kwa sababu ya muda. Ni jambo tu lile ambalo labda tujazungumzia hapa. Hebu niona wale ambao wana changizo. Nimeona mkono mmoja pale, mkono mwingine, mkono mitatu. Hebu njoo upesi. Na niwape dakika moja hivi ama nusu dakika ili tuweze na baadaye dada Gladys. Dada swali changizo. Hebu dada Pamela changie kisha watauliza maswali. Wana wa Mungu amjambo? Amjambo tena. Lesoni ya wiki hii ni tamu sana. Na kwa kweli inatufunza mengi. Kwa sababu ya muda, ningeomba nichangie kwamba katika ile sehemu ambayo ilikuwa inazungumzia majaribu makali ya dhambi, wale ambao tumehudhuria makambi haya wiki nzima, kuna sehemu ambayo Mama Eunice alikuwa anatufunza. Wale ambao tumekuja hapa wiki nzima tunakumbuka kwamba tulifunzwa juu ya afya. Sivyo? Hata lesoni ya wiki hii ina jambo ambalo inazungumzia kuhusu afya na jinsi ambavyo tunavyokula na vile tunaenenda inaweza kutufanya tuwe tumeingia katika dhambi. Na maanisha nini? Kuna sehemu ningeomba nisome ili nichangie kidogo. Tumekuwa tukiangazia matokeo ya kuvunja amri za Mungu.
na kwa kuvunja sheria za afya. Miili yetu ni hekalu la Mungu. Ikiwa tutaghalifu miili yetu kwa kukosa kula vyema, ama kutofanya mazoezi, ama kufanya kazi kupita kiasi, hii nayo ni dhambi mbele za Mungu. Sijui kama tunajua hilo, kwamba tukifanya kazi kupita kiasi tayari tumetenda dhambi. Tusipokula vyakula vile ambavyo Mungu alituagiza tuvile, tumetenda dhambi. Tusipofanya mazoezi, tutakuwa tumetenda dhambi. Nimalizie kusema ya kwamba huwa tunasema ya kwamba choices have consequences. Ningeleta jambo hili ambalo linaendelea sasa hivi, Morisia Ombasa alichangia kidogo, kwamba katika wakati huu wa kura, kampeni zinaendelea. Je, tuangalie tutachaguaje viongozi ambao wanaenda kutuongoza katika nchi yetu? Je, unamchagua kiongozi kwa sababu amekupa chumvi? Unamchagua kiongozi kwa sababu ametaja mambo mengi ambayo atafanya na mwishowe hata yatimiza? Tumuombe Mungu aweze kutuongoza katika kufanya uchaguzi ulio bora. Mungu awabariki. Asante Edith. Changia kwa nusu dakika tu hivi sababu ya muda. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Mimi ningetaka kuchangia nikisema, as much as we face temptations, there are some temptations that we expose ourselves to. Like, in affect mostly youths. Wakati uko idle, shetani anatake that chance, anakupea temptation. Like David, he was idle. Alikuwa anafaa kwenda war, but hakuenda, akabaki kwa palace. That's when alitoka nje akiendelea kuangalia akapata Bathsheba anafanya nini? Anaoga. So sometimes sisi peke yetu tunajipeleka kwa temptation, alafu we claim that Satan has tempted us. So we should avoid being idle, alafu tukae busy, tutafute kitu tunafanya at least na to make busy. Tusijipeleke kwa temptation kwa shetani, alafu akikutempt unaanguka unasema ni shetani. Asante Edith. Yusufu uliza swali. Asante. Kanisa hamjambo. Tumefundishwa kwamba changamoto tunazipitia zingine tunaweza ziombea huenda zikapata majibu. Maana Mungu ameruhusu iwe hivyo. Kuna fungu hapa tumesomewa Yeremia 9:7 ambayo inasema ya kwamba I'll melt them in a crucible and test them on a metal. And then mstari wa 9 tukasema ya kwamba the Lord punishes those of us who sin. Tukasomea Wakorintho wa 2:12 inasema there is a thorn in flesh of a messenger from Satan. Sasa ninashindwa kama Mkristo, changamoto hizi ninazozipitia, is it a punishment from God, or some of these challenges nazipitia kama Mkristo, is it a thorn of flesh that the messenger of the devil has been sent to me? So Mungu anajaribu, anapunish watu, ama Mungu anaruhusu watu, anaruhusu shetani kutesa watu wa Mungu? Ndio hapo nashindwa sasa. Naona kwamba sehemu hiyo Joseph amegusia, ndio ni kama nitarudia. Kuna in 1 Peter chapter 4 verse 16 ilikuwa inasema in maeke gusi Bible, korendonyo muntu gochandwa ekiagera ro mukristo taro robo soku korenda atoge Nyasaye ase erieta eri. So my question is the same as Joseph's. Most of the time our high-ranking officials in the church, our faithful brethren, wanapatwa na majaribu. Mtumishi wa Mungu labda wekelewe kwamba amebaka, na hata ushuhuda uonekane. Witnesses come forward to testify false testimonies, atupe gerezani. Hata sisi wa Kristo wapendwa tunakoa mstari wa mbele kusema kwamba hawa ni wale waumini ambao sio wakamilifu, hawafundishi watoto wao vyema,
hawafanyi ukuhani katika manyumba zao, ndiposa majaribu yanawapata. Nama akwa bakonyora korwa sem Nyasaye sengencho batari abegenwa. So according to this verse, tutajuaje kwamba haya majaribu ni yatokayo kwa Mungu na huyu mtumishi wa Mungu amewekelewa, hajawekelewa? Ni mateso ya kuvumilia na kungojea Mungu. Asante Dr. Gladys na Yosefu. Swali lenu ni kama limefanana. Kwa sababu ya muda ningepea darasa iweze kujibu, lakini nataka kujibu kwa ufupi sana na mwenzangu atajibu sehemu nyingine. Biblia katika Ayubu inasema kwamba kwanza aliyeanzisha mjadala wa kujaribiwa kwa Ayubu alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Ni Mungu mwenyewe aliyemuuliza Shetani, umemuona mtumishi wangu? Akaanza kutoa sifa za huyo mtumishi. Lakini Ibilisi naye akasema ni kwa sababu hii na hile ndio maana amekuwa mwaminifu kwako. Kwa hivyo Mungu uruhusu majaribu yatupate. Katika Yeremia 9 pia ilikuwa inasema mimi, Mungu mwenyewe asema mimi nitawayeyusa. Mungu utumia mimi na wewe ili kutimisha yale ambayo anataka yafanye namna gani? Yatimie. Kwa hivyo kama Waisraeli walipokuwa wakienda kinyume na Mungu, Mungu alikuwa anatumia watu kutimisha mateso yale ambayo alikuwa anataka yatolewe kwa Waisraeli. Wanapomrejelea tena anawaokoa na kuwakomboa. Ndugu yangu utaongezeaje? Haya, Mungu asifiwe. Kuna jambo moja tungependa kuliongeza ya kwamba katika maswali yote tukumbuke kitu inaitwa pruning and cutting down. Pruning and cutting down. Yote yanaelekezwa, there is process ama kuna a process of pain experiencing. Ya kwamba kwa yote, kwa pruning and cutting down, unaweza pata kuna mambo ambayo si muhimu kwako na yote hayatakufaa ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Lakini swali ni hili, je, who is now the originator of evil? Hilo tukipata jibu hilo, I think now we have a solid answer to the questions of our brother and sister. The originator of evil, na si ya kwamba Mungu angependa tuwe wenye dhambi, lakini Mungu angependa ya kwamba tudhihirike kwamba je, tukipita katika majaribu hayo tunaweza stahimili ama tutaanguka chini. Na Mungu awabariki. Asante kwa changizo. Najua kwamba Roho Mtakatifu atatujazia. Niruhusu ni walete walimu hawa wasalimu kabla ya ombi. Tumeshirikiana na Elder Charles Ombasa. Hebu wasalimu. Wapendwa na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo? Amjambo tena? Mbarikiwe. Ndugu Hillary. God is good all the time. And all the times. God is good. That's nature. Happy Sabbath. Simama Elder Henry Nyakea. Maranatha Church. Yes you are. Maranatha. Yes you are. Fanya namna hiyo kumwambia Mungu asante kwa ajili ya makambi. Mungu awabariki. Asante. Na mimi ni Nyabwari. Kwa hivyo tuombe tutamatishe hapo. Mtakatifu Mungu wetu, nashukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limetufunulia kuhusu majaribu yajayo kwa wana wako katika maisha haya. Neno hili limefafanuliwa na watumishi wako, na hakika tumejua kwamba majaribu katika maisha haya yana maana. Tunaomba ya kwamba tunapojaribiwa, tunapoendelea kuishi katika maisha haya, Shetani asije akapata nafasi ya kutuangusha na kupoteza tumaini kwako. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Asante sana kwa sababu ya ibada ya leseni, na choristers wanapokuja ningesema kwamba kama hujapata nakala ya leseni tafadhali ipate. Maneno tunayosoma ni mazuri sana
yanahusu maisha ya Mkristo. Kwa hivyo kama hujapata nakala yako ya leseni, hebu ipate. Na kuna wengine ni wazuri sana, wana photocopy leseni. Na washukuru sana. Na photocopy leseni, mnakuja mnachangia sana. Mungu awabariki. Peke yangu sitaweza, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi, peke yangu sitaweza safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi, nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari ndema ya Bwana, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema ya Bwana, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Tuombe. Tunaomba. Uishie milele Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya Sabato. Twaja miguuni pako tukialika uwepo wako tunapoanza kipindi cha uimbaji. Ushuke uweze kuwa pamoja nasi, na zaidi ya mno upokee ibada hii ya nyimbo. Baada ya kututakasa ndiposa ibada hii iweze kubalika. Tumeomba na kuamini katika Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Sawa, kwaya inafungulia ni kwaya ya kanisa after sorry tuna mtoto anakabidhiwa kwanza, so tutaimba number 4 as we wait for the next program. Number 4, jina la Yesu, jina. Brother Isaac, kindly come. Jina la Yesu, sing. Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, mbinguni hukumu na
sifani itumumo sifani milele sifani moja na enzi mpe enzi mpe enzi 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 na enzi mpeni. Wapenzi, nataka niwaletee wageni ambao wako mbele yetu siku ya leo, na tumebarikiwa kuwa na mtoto ambaye tunamkabidhi mikononi mwa Bwana. Na kwa sababu ya muda nitakuwa mfupi kidogo ili tuweze kuendelea na program za makambi vile zilivyopangwa. Nataka nishukuru mzazi ambaye ameweza kuleta mtoto wake siku ya leo ili aweze kukabidhiwa mikononi mwa Bwana siku hii ya makambi. Nataka nimlete Deaconess. Lete mic nyingine tafadhali, tusipoteze wakati. Deaconess Wilkista Joel ambaye amemleta mgeni wetu siku ya leo. Wilkista, simama usalimie wana wa Mungu. Happy Sabbath. Happy day. Asante sana. Asante sana kwa kuleta mjukuu. Naomba tuweze kumpata Deaconess John pia aweze kusalimia wana wa Mungu. Ako na mtoto, kwa hivyo nadhani atawasalimia akiwa ameketi. Happy Sabbath. Happy day. Be blessed. Asante sana. Nataka mmuone mamake mtoto huyu mdogo. Mamake anaitwa Helen Nyaboke Omambia. Naomba usimame tafadhali wakuone. Happy Sabbath. Happy Sabbath again. Mimi natoka Bamburi Great News Mombasa, nimekuja kuwatembelea kidogo. Asante sana, tumepokea salamu za Bamburi. Mgeni wetu wa siku ya leo anaitwa, mtoto wetu anaitwa, mniwie radhi, mtoto ndiye anaitwa Helen Nyaboke Omambia, mamake anaitwa Masi Momanyi. Masi Momanyi, na mtoto huyu mdogo ambaye ni mgeni wetu anaitwa Helen Nyaboke Omambia. Na mnakumbuka vizuri sana, Yesu aliwapenda watoto wadogo. Na ukiangalia kitabu cha Mathayo 18 fungu la 2, anajaribu kumleta mtoto mdogo mbele yake. Anasema, nileteeni mtoto yule hapa. Na kisha anawaambia watu waweze kuiga yule mtoto, waweze kumwangalia yule mtoto, na anawaambia wasipokuwa kama yule mtoto, basi itawawia vigumu kuweza kuurithi ufalme wa Mungu. Watoto ni baraka katika familia, na ndiyo sababu yule mama alipokuwa analia aweze kupata mtoto, alilia siku nyingi na akaomba siku nyingi, na Mungu alipompa mtoto akaahidi kuwa mtoto huyu nitamkabidhi mikononi mwako. Na kweli yule mtoto akawa baraka. Mtoto ni nguzo katika familia anapolindwa vizuri, na ndiyo sababu familia hii imeona kuwa iweke misingi ya mtoto huyu katika mikono ya Bwana, na ndiyo sababu tunamleta wakati huu. Na ukiwa na nafasi wewe soma Mathayo 18 fungu la 2 na 3, utaona habari njema. Kwa sasa nataka niwaletee mtoto Helen Nyaboke Omambia ambaye alizaliwa tarehe 27 mwezi Januari mwaka huu wa 2022. Hapo ulipo naomba uombee familia hii, tuombee mtoto huyu ili Mungu aweze kumuongoza aone makambi mengine mengi kabla ya Yesu kurejea humu duniani. Tuwe tayari kwa ajili ya kumkabidhi mikononi mwa Bwana.
Mama mtoto, hebu mlete tafadhali. Uishie mahali pa juu mbinguni. Mtoto huyu mchanga Helen ameletwa mbele yako. Ameletwa wakati mzuri, wakati ambapo Bwana tumekuwa na juma la makambi. Bariki wazazi wake. Mtoto huyu uweze kumlinda kiafya. Ukomaze mawazo yake anapoendelea kukua, ili Bwana awe na uhusiano mzuri na wazazi wake, awe na uhusiano mzuri na watu wengineo, awe na uhusiano mzuri hata anapokutana na wote ambao uliwafia msalabani. Aweze kuwa baraka sio tu kwa familia, bali kwa jamii na kanisa lako. Wazazi hawa wasiweze kupungukiwa, waweze kupata njia za kuweza kumlinda mtoto huyu na watoto wengineo watakaobarikiwa nao, ili Bwana kanisa hili liweze kuimarika. Kanisa lote limeshuhudia. Sasa tunaomba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo juu mbinguni. Tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Amezaliwa mtoto, amezaliwa mtoto, amezaliwa. Choristers, endelea tafadhali, mfanye haraka, muite hizo kwaya haraka haraka, tusipoteze wakati. Church choir. Church choir, fungua. Oiboire o mwana, oiboire. Furaha tumekuja mbele yake Bwana.
muda wa siku sita zimepita, Bwana akiwa ndiye miongozi. Sabato njema, Sabato njema, siku ya furaha, tumekuja Bwana, tutakuwa wote jamii moja, Mungu mmoja, imani moja. Mbinguni tutakusanyika wote, kila sabato mbele yake Bwana. Tutakuwa wote jamii moja, Mungu mmoja, imani moja. Mbinguni tutakusanyika wote, kila sabato mbele yake Bwana. Tutakuwa wote jamii moja, Mungu mmoja, imani moja. Tutatembea pamoja na Mwokozi, hata sabato yake Mwokozi. Tutatembea pamoja na Mwokozi, hata sabato yake Mwokozi. Tutaiona, haleluya, Mwana-Kondoo, hata milele na milele, hata milele. Amen. Kila mtu tamwona Mwokozi, kila mtu taona kwake. Mwokozi hata tusande za mji, tutaona vile ulivyo. Kila mtu tamwona Mwokozi, kila mtu taona kwake. Mwokozi hata tutembeza mji, tutaona vile ulivyo. Kila mtu tamwona Mwokozi, kila mtu taona kwake. Mwokozi hata tutembeza mji, tutaona vile ulivyo. Mbinguni pamoja na Mwokozi, hata sabato yake Mwokozi. Tutatembea pamoja na Mwokozi, hata sabato yake Mwokozi. Tutaiona, haleluya, Mwana-Kondoo, hata milele. Tutatembea na Mwokozi, hata sabato yake Mwokozi. Tutaiona, haleluya, Mwana-Kondoo,
tutatembea na Mwokozi hata Sabato yake Mwokozi tutaiona. Haleluya, Bwana kondoo hata milele na milele hata milele. Amen. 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 Mbinguni tutatembea. Kweli ni wimbo ulio na matumaini makubwa. Tunapoendelea kuketi, ningeomba kwamba tuweze kuwa watulivu, na mahali umeketi uhakikisha hakuna nafasi. Wageni ni wengi. Deacons wanapoendelea kutupanga, tafadhali tutii. Kile kimenifanya nisimame hapa ni kwamba mahubiri haya program imeenda hewani sasa kupitia kwa YouTube na Facebook. Kwa hivyo nimeweka links kwa wall za kanisa. Tafadhali weka simu yako on uweze kutumia marafiki na wengine waweze kufuatilia mipango yote. Kwa hivyo saa hii program iko live online. Tumesikia mbio. Tukimalizia Present Truth 108 ndio wimbo tutawimba sahi. Yesu huokoa, Jesus saves. Kwa Kiingereza ni 453. Tumesikia mbiu, tuanze trigo. Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangaze kote, Yesu okoa, tii amri hiyo, nchini baharini, enendeni jiu hii, Yesu okoa, imba nawe askari, Yesu okoa, kwa nguvu ya kombozi, Yesu okoa, imbeni wenye shida, unapoumwa moyo, kaburini imba, Yesu okoa, mawimbini uende, Yesu okoa, wenye dhambi jueni, Yesu okoa, visiwa na vilime, vilinde itikeni, na nchi ishangilie, Yesu okoa, upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa,
Happy Sabbath and happy day. Happy Sabbath. Na ukweli, mapambano yamechacha na mapepo ya giza, jeshi la ujasiri, Bwana akuhitaji, Bwana sema kwa ujasiri, Bwana akuhitaji. Shetani anatutisha, Mwokozi yuko mbele, hata akituzingira ameshindwa kabisa. Bwana pendi waoga, Yesu akuhitaji, Bwana akuhitaji, kiongozi, sema kwa ujasiri, Bwana akuhitaji. Mungu anatutazama toka kiti cha enzi, Yesu kiongozi wetu, kamwe hatutashindwa, ushindi ni hakika, Bwana akuhitaji, Bwana akuhitaji, kiongozi, sema kwa ujasiri, Bwana akuhitaji, Bwana akuhitaji, kiongozi, sema kwa ujasiri, Bwana akuhitaji. Happy Sabbath. Wangapi tunaendelea kubarikiwa? Hebu nisalimie hewani. Asante sana. Tafadhali, tulikuwa tumewatangazia tuvae mask. So kama mahali huko distance ni refu kama yangu, sawa. Lakini kama tumefinyana, ni vizuri uvalie barakoa yako. Unajikinga mwenyewe. It's very important. Tunapotulia hivyo, leo tunaendelea kubarikiwa na wageni. Nimeona wageni wengi ambao wako miongoni mwetu, tutaendelea kuwakaribisha. Lakini mniruhusu kwamba kuna wageni wengine wanakuja na mara nyingine ni wanasiasa na huenda wanataka kutoa salamu na kutoka. So we will be interjecting program yetu kiasi kuwapokeza salamu na waache nauli ya mgeni ya kuendea nyumbani. Mniruhusu wakati huu niwaletee Dr. Kennedy Omanga. Dr. Kennedy Omanga lakini ni wakili, sio daktari wa kutibu.
Yeye ni wakili, anatafuta kiti cha kuwa senator Kisii County. Yeye ndiye mgeni wa kwanza amefika hapa. Mnasemaje? Na wala mjui, labda kama mjui, wale mnajua Claire Omanga. Huyu ni mtoto wake. Daktari, tusalimie kwa nusu dakika. Asante. Asante sana. Happy Sabbath. Happy day. Thank you very much. Kwa majina ni Dr. John Kennedy Omanga. Mimi ni kijana ya marehemu Andrew John Omanga na mtoto wa Claire. Claire alikuwa meya yetu ya Kisii in the 90s. Na mzee alikuwa mbunge wa Nyaribari for quite a long time. Wengi wale wazee kidogo mtakumbuka mzee Andrew Omanga. Na mimi sasa kijana yao nimejitokeza kuuliza kiti ya Senate on a KANU ticket. And as I've been saying, Timberi Kiri ne governor. Because the work of a senator oversees the governor. And therefore, a senator cannot walk hand in hand with the governor. Because a senator is your employee, is your auditor. Every time you're governor, na be a senator went to Korigeria. So as a votariwu, ne governor that is unlikely to do the work you want. The other is to make laws, good laws, laws that will help our society. Amongst them, namachiko ayokoriko abana baito. Wuna bokoruboncharia. We need a law to ensure chinyumbe chichonsi nchibuate an opportunity. And also, laws yokogarei a county eito. One that will not have all the offices in Kisii town. We need a government office also here in Suneka, Nyamarambe, Magenche, and so on. So I'm here humbly to seek you, first to come before you and seek your prayer, number one, and number two, seek your vote on the 9th of August 2022. Nginyore chitariki echo, chitariki kianda umutienio nane. Asante. Asama sabo na asekura. Asante. Mbia mono. For pastor, I will have seen the box. Aba nyakwaya, there's some small little package. I will also drop nearby. I'll give the choir you're in charge, which will hand over to you. Mbia mono sana, and God be with you all. Asante sana. Munipatie sahani. Wangapi wanamuombea mema? Kazi yetu kama kanisa ni kuombea watafutaji mema, si ndio? Mungu afanye mapenzi yake siku hiyo ya uchaguzi. So Elda Nyakea atapokea sadaka hiyo. Kimbisha kitasa tafadhali. Wapi kingine? Asante sana. Chorus tuendelee tafadhali. Watoto watembee mbele tunapoimba 65. Twendeni askari. Twendeni askari, watu wa Mungu. 65, 65. Watoto mje kwa wimbo. Twendeni askari, sing. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Ametangulia Bwana vitani. Twendeni kwani ndiye amini. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Jeshi la shetani likisikia jina la Mwokozi litakimbia. Kelele za shangwe zivume pote. Ndugu inueni zenu sauti. Twendeni askari, watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame
Baba yetu ni letu fungu, hatutengwi nao, moja imani, tumaini moja na moja dini. Twendeni askari, watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Maisha ya Ukristo wangu ni kama mti bila matunda, mwaka kwa mwaka hudumiwa, lakini bado hauzai. Maisha ya Ukristo wangu ni kama mti bila matunda, mwaka kwa mwaka hudumiwa, lakini bado hauzai. Nitakwenda niwafanye wanafunzi, nitakwenda kuifanya kazi popote na Yesu nitakwenda, nitakwenda, oh yes, I will go. Tuangazie Roho wako afanye upya mioyo yetu, tabia yako ionekane, wengi wapate kutwa nawe. Tuangazie Roho wako afanye upya mioyo yetu, tabia yako ionekane, wengi wapate kutwa nawe. Nitakwenda niwafanye wanafunzi, nitakwenda kuifanya kazi popote na Yesu nitakwenda, nitakwenda, oh yes, I will go. Nitakwenda niwafanye wanafunzi, nitakwenda kuifanya kazi popote na Yesu nitakwenda, nitakwenda, oh yes, I will go. Nitakwenda, oh yes, I will go. Nitakwenda, oh yes, I will go. Amen. Weka hiyo kwaya ingie nayo, hiyo chorus. Nitakwenda, I will go. Meanwhile, tuimbe number 119, namba 190. Fanya kazi popote na Yesu nitakwenda, nitakwenda, oh yes, I will go. Nitakwenda niwafanye wanafunzi, nitakwenda
Yesu akatema chini, kafanya tope kwa mate, kampaka kwa macho kasema, enenda Siloamu, ukanawe huko. Enenda Siloamu, ukanawe huko. Kisha Yesu akatema chini, kafanya tope kwa mate, kampaka kwa macho kasema, enenda Siloamu, ukanawe huko. Enenda Siloamu, ukanawe huko. Yeye akaenda katika Siloamu, kanawa uso wake na kurudi akiona na kumsifu Mungu. Yeye akaenda katika Siloamu, kanawa uso wake na kurudi akiona na kumsifu Mungu. Yesu ameniponya, sasa ninaona. Yesu ameniponya, sasa ninaona. Yesu ameniponya, sasa ninaona. Yesu ameniponya, sasa natembea. Yesu ameniponya, nimepata nguvu. Yeye ameniokoa, mimi mwana wake. Yeye ameniokoa, mimi mwana wake. Ni kweli Yesu anaweza, sasa nimeona. Mpe shida na taabu zako zote, atakushindia. Ni kweli Yesu anaweza, sasa nimeona. Mpe shida na taabu zako zote, atakushindia. Ni kweli Yesu anaweza, sasa nimeona. Mpe shida na taabu zako zote, atakushindia. Amen. Amen. Mpe Yesu shida na taabu zako zote, shindia. 199 Kiswahili. Tukimaliza present truth, nitakuja tena kwa wimbo 199. Marindi kwaya, kama mpo mtanitaarifu. 199. Upendo, upendo ni furaha. Sing. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo Bwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu amri yake ndiyo
duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo Bwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana, na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimbia milele pendo lake Yesu. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu. Nataka niwe imara katika safari yangu, naomba niongozwe katika safari na Yesu mkombozi, akiwa nami siku zote. Mimi sitaogopa chochote, naomba Mungu wangu nisaidie, niongoze. Nataka niwe imara katika safari yangu, naomba niongozwe katika safari na Yesu mkombozi, akiwa nami siku zote. Mimi sitaogopa chochote, naomba Mungu wangu nisaidie, niongoze. Nataka kutenda mapenzi yako Bwana, nataka niwe imara katika safari ili nishinde shetani aliye adui. Naomba nikanyage ulipokanyaga Yesu, ili niweze kuishi ulivyoishi Bwana. Nataka kutenda mapenzi yako Bwana, nataka niwe imara katika safari ili nishinde shetani aliye adui. Naomba nikanyage ulipokanyaga Yesu, ili niweze kuishi ulivyoishi Bwana. Naomba niwe shujaa kama mitume wa Yesu, nilinde imani yangu hata pepo mawimbi yanipige, katika mwamba nisimame, niongoze nuru yake
kuishi Bwana, nataka kutenda mapenzi yako Bwana, nataka niwe imara katika safari ili nishinde shetani aliye adui. Ulipokanyaga Yesu ili niweze kuishi ulivyoishi Bwana, nataka kutenda mapenzi yako Bwana, nataka niwe imara katika safari ili nishinde shetani aliye adui. Ulipokanyaga Yesu ili niweze kuishi ulivyoishi Bwana. Amen. Kuna kisanduku hapa cha maombi. So if you have a prayer request, utaleta 1, 2. hapa, itaombewa wakati wa huduma kuu. So tutaimba wimbo mmoja wa Kiingereza namba Check, 633 and then we close the song service from there. Tutaelekezwa. Sing the wondrous love of Jesus. Sing. Kanisa tuanze. Sing the wondrous love of Jesus. Sing his mercy and his grace. In the mansions bright and blessed, he'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all say Jesus, we'll sing and shout the victory. When we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, no cloud shall close the sky. When we all get to heaven, what a day of Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just like before, we will glory, we shall transform by way. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. And shout the victory. Onward to the prize before us, soon His beauty will behold. Soon the paling getting on, then we shall cross our streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all say Jesus, we'll sing and shout Tutapatia Elda. I think akimaliza ndo tutamaliza pia na ombi. Asante sana. Tunapoendelea na ibada, ninaomba kwa unyenyekevu. Kuna viti vya watoto hapo katikati, mmewekelea bagi zenu na wageni wamesimama. Hiyo ni vizuri.
Kwa hivyo na watoto wanasumbuka. Kama uko na kiti umewekelea bag, tafadhali toa hicho kiti, mashemazi tuchukue viti, wageni wakae na watoto wetu wakae. Vile vile watoto wetu wachanga watoto wanakaa kwa kiti, mgeni anasimama. Nayo tuangalie tafadhali. Asante sana. Tunapoendelea na ibada jinsi tulivyo, tuliwaambia leo ni kusherehekea ushindi wa Bwana katika makambi haya. Prayer request zote, wala wako na prayer request yoyote, tafadhali tuweke kwenye kisanduku hiki, unaandika unaweka. Wakati wa ibada kuu tutafanya maombi specially kwa ajili ya maombi ambayo umeweka kama mshiriki. Kimewekwa pale, kwa hivyo prayer request zote ziko pale. La pili ni kuwakumbusha wale tumekuja kwamba programu hii iko hewani na Abaguzi Global Radio tayari wanaendelea. Tunaendelea kupokea jumbe kuhusiana na wale ambao tayari wameendelea kupokea ibada hii kupitia kwa nyimbo na mipango mingine. Kwa hivyo tuliweka kwa wall ya kanisa, kama huna uliza jirani yako kama ako kwa hiyo wall akusambazie, upatie jirani yako, utumie mwingine, sababu hiyo ndio kazi ya ujumbe tunaopeperusha kutoka hapa. Wenzetu wa Radio Kisima tunaomba radhi, gari lao liliharibika njiani, ndio maana wamechelewa, lakini wako karibu kufika. Wakifika tu hivi na wao wataingia hewani kwenye redio zetu za Radio Kisima. Ningependa kumleta mgeni mwingine aweze kutusalimia ambaye amefika, Mheshimiwa John Ombati ambaye ndiye MCA wetu, ambaye anaendelea kutuongoza na uchaguzi umefika, tena amekuja kutusalimia na ananiambia niulize waelekezi wa mitambo mweke blackout kwa dakika moja akitusalimia. Hataki kuonekana hewani sababu amekuja kanisani. Kwa hivyo mtaweka blackout, mnajua jinsi ya kuweka pause, alafu atusalimie. Kwa hivyo Mheshimiwa John Ombati kuja, ni rafiki wa kanisa hili, huwa anakuja anatusalimia kila wakati. Ila mwaka huu amepima kwamba waja aja wakati tunafunga makambi. Wakati tunamkaribisha Mheshimiwa Ombati, MCA wetu, tafadhali kwa dakika moja tu salimia wana wa Mungu. Aniwekee mkono, kwa maana bila maombi, bila Mungu mbele yako, hata ufanye namna gani, hata
kusema maneno haya. Tuwaombeni waniaji wenzetu, na tulivyosema asubuhi, chagua, mtwishe mtu mzigo wa kukuongoza, mwisho uone matunda yake ukimwajibisha. Karibu sana kiongozi, ubarikiwe, uwe mwanaume, usiogope. Walikuamini wakakukubalia. Nini inawashinda usirudi? Uamini, usiogope. Au umeogopa ndio maana umepungua? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wanasema aendelee kunawiri maana mambo ni mazuri? Umeona? Haya, naomba sasa mimi upige magoti nikupeleke kwa Mungu direct unavyotaka. Mungu afanye kazi yake. Tunaomba. Baba mwema, muumbaji wa watu wote kwa ajili ya kusudi maalum, asubuhi ya leo mwanao aliyekuwa akifanya kazi ya UMCA maeneo haya na bado anahitaji kuendelea amekufikia. Unamjua, unamuelewa na unajua ni nini anachoweza kufanya. Umjalie mahitaji ya moyo wake sawasawa na mapenzi yako, na hatimaye umpe furaha ya umilele, kwa kuwa wewe ni Mungu na zaidi ya yote unawapenda watoto wako. Anapopanga, anapotembea, anapowaza, jambo la kwanza umtulize moyoni ukimwambia, mwanangu tulia, najua mawazo nilio nayo kwa ajili yako. Muda ukifika, kama ni yeye, mfanye atabasamu milele na milele. Na kama ni mwingine, Mungu kubali na ye aridhike, wakubaliane, wasalimiane, wasaidie watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Amen. Asante sana. Wangapi wanamwombea mheshimiwa mema? Mheshimiwa, tumekuombea mema katika safari zako. Asante sana. Choristers, mtaleta wimbo mmoja tu kisha tuingie kwenye matoleo. Mnapokuja kujipanga, Elda Nyambwari atatuingiza katika matoleo. Kwa hivyo ibada itaendelea ya matoleo pamoja na kumsifu Mungu kwa nyimbo. Vyote vitaandamana pamoja. Saheria Sala 137. Tuanze. Saheria Sala, tunapojidhiri kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi waliochoka sana watapata raha za sala. Leo heri waliochoka sana watapata raha. Tuachie hapo. Tuachie hapo. Tutaachia hapo, tutaendelea wakati wa matoleo. Wapendwa katika jina la Yesu na wasalimu tena, hamjambo. Bwana asifiwe. Hebu nione wale ambao wana furaha kwa sababu ya umbali huu Mungu ametufikisha. Jina lake na litukuzwe milele na milele. Ni wakati wa
matoleo na tutatoa sadaka 3 kwa upesi. Kwa hivyo tulikwisha watangazia jana, na naomba mjiandae tutoe sadaka 3 mfululizo ili tuweze kuingia kwa ibada kuu. Naomba all deacons and deaconesses, tafadhali ninaposoma fungu hili muweze kusimama. Naona watu wa Mungu ni wengi, wameketi, wametulia, na ni vizuri tuwe wengi tunapofanya huduma hii. Deacons na deaconesses sijaona, naomba msimame na kila mmoja awe na sahani. Kwa hivyo tukikusanya sadaka ya kwanza, tutaipeleka pale kwa mweka hazina, kisha turudi na ya pili na ya tatu. Sadaka ya mwisho itakusanywa kwenye visanduku hivi wakati wa ibada kuu. Neno la Mungu linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Na ni Zaburi 116 aya yake ya 12, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Deacons, deaconesses, mtasubiri nifanya ombi kisha tuanze. Katika mwaka wote Mungu amekutendea mambo makuu, na unapotafakari ni vizuri uweze kumtolea sadaka ya shukrani jinsi ambavyo Mungu amekubariki. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo piga hesabu ya mambo yote ambayo Mungu amekutendea katika maisha haya hadi makambi haya, umtolee Bwana, na pia uzidi kumwomba kuongoze tunapoanza mwaka mwingine. Sadaka ya kwanza itakuwa ni sadaka ya shukurani, kumshukuru Mungu kwa aliyokutendea. Ninajua katika siku ambazo zimepita tumemtolea na tutazidi kutoa siku ya leo. Sadaka ya pili itakuwa ni sadaka ya watoto itakayosaidia idara ya watoto katika mipango yao. Na sadaka ya mwisho itakuwa ni sadaka ya shule ya Sabato. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, hakika katika juma hili lote tulitambua ya kwamba vitu vyote vilivyomo duniani ni vyako, na tukaazimu mioyoni mwetu kutoa, kwa sababu wewe katika maisha haya umetubariki sana, na kwa hivyo tumeazimu mioyoni kutoa vilivyo vyako. Tunashukuru kwa ulinzi wako tangu makambi ya mwaka uliopita hadi wakati huu. Jina lako litukuzwe, na tunaamini ya kwamba pia utatuongoza katika mwaka mwingine hadi makambi ya mwaka ujao. Bwana, tunapotoa tukubali jinsi tulivyo, na ni asante kwa mibaraka mikuu katika maisha yetu. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen. Kwa hivyo tunaanza moja kwa moja sadaka ya shukrani. Tunapofanya hivyo, choristers, njoo tuendelee na nyimbo. Twapanda mapema. Namba 55. Twapanda mapema na mchana kutwa mbetwa. Tuanza 3 go. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku ya kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishinde na baridi na pepo.
itakwisha, kazi yetu Baba tutashangilia, wenye mavuno, wenye mavuno, hakika wenye mavuno tutashangilia, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno tutashangilia, wenye mavuno. Twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona tabu na huzuni, tulishaposhinda atatupokea, tutashangilia, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno tutashangilia, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno tutashangilia, wenye mavuno. Mia Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa, yote namtolea Yesu, nainamia pake, nimeachana anasa kwako Yesu, nipokee. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa, yote namtolea Yesu, ifanze niwe wako, nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa. Asante deacons na deaconesses, naomba sasa mrudi tufanye sadaka ya pili, na kuna wengine ambao wameketi, sijui wamekosa sahani. Kuna wengine watu wa Mungu ni wengi, na ninaomba tuwahudumie kwa wingi kwa sababu ya wakati. Deacons na deaconesses wengine ambao wameketi, tafuta njia tuwe na ni ya kutosha, kwa sababu watu wa Mungu ni wengi. Na kwa hivyo sasa tunaingia sadaka ya pili, sadaka ya watoto. Na kwa hivyo tunapoendelea na wimbo, deacons na deaconesses, tafadhali endelea.
Twae 146 146 twae wangu uzima. Sing. Twae wangu uzima, sadaka ya daima. Twae sana usiku, siku tukuze huku, siku tukuze huku. Twae mikono nayo ifanye upendayo. Twae yangu miguu kwa uongozi wako tu, kwa uongozi wako tu. Twae sauti yangu niimbe kwa Mungu tu. Itwae na midomo ijae neno lako, ijae neno lako. Twae dhahabu pia na yote ya dunia. Twae yangu hekima, upendavyo tumia, upendavyo tumia. Nia itwae Mungu haitakuwa yangu. Twae moyoni wako, uwe makazi yako, uwe makazi yako. Twae mapenzi yangu, sifa za moyo wangu. Twae kabisa nafsi, niwe wako halisi, niwe wako halisi. Basi mnakumbushwa shemazi, mtaingia. Kuna washiriki wengine wako ndani ya kanisa, tusisahau kuna wenzetu wako ndani ya kanisa na wako na moyo wa kutoa. Inaonekana wimbo huu ni mgeni kwenu. Nimeangalia ni kama midomo inafurahia kusikiliza kuliko kuimba. Tafadhali ninaomba kwa unyenyekevu, ikiwa you are a deacon or a deaconess na unaketi, hiyo ni dhambi. Kama wewe ni deacon ama deaconess na umeketi, ni dhambi. Sadaka tunataka kuenda kwa haraka tukamilishe, sababu tunataka kuingia kwenye ibada. Kwa kama wewe ni deacon ama deaconess na umeketi kwa sababu yoyote ile, hiyo ni dhambi. Mungu akusamehe na akusaidie usimame ufanye unalohitajika kulifanya. Asante kwa kuitikia. Chukua kitasa. Hii ni kazi ya kumaliza dakika 5 pekee, tumekamilisha. Basi naamini tumemaliza sadaka ya pili. Deacons na deaconesses, jiandae tena tunapoendelea na wimbo. Murudi tukusanya ya mwisho. Pole pole pole. Jiandae tukusanya ya tatu na mrudi upesi. Choristers, endelea. Aya, Mori akiendelea kuja 95. Sikieni neno la Mungu, sikieni neno
sikieni neno la Mungu wetu, zileteni zaka kwa hazina, leteni na mioyo yenu yote, mibaraka itakuja. Zileteni zaka kwa hazina kanisa. Tunangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mapema na mtende kutwae, mbegu za fadhili hata na jioni. Tunangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kifuri, tusishindwe na baridi na upepo. Punde itaisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno. Umelia usiku wote, kilio kinakawia usiku sana. Punde asubuhi kutakapopambazuka, Bwana Yesu atakufuta machozi. Wewe wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twende tufanye kazi, twende tufanye kazi. Tutashangilia wenye mavuno. Wenye mavuno, Twapanda kwa Bwana, twapanda kwa Bwana, mbegu kila siku, mbegu iliyo nzuri. Japo kuna shida, taabu na huzuni, tutakapashinda atatupokea. Unang'ang'ana kazi ngumu, kipato kidogo hakikidhi mahitaji. Usilie wewe, ipo siku tutavuna wenye mavuno. Wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Hata kama unapitia shida, wewe ng'ang'ana. Yesu yuko nawe, tutashangilia wenye mavuno. Tutafurahi. Hiyo siku tukifuna itakuwa ni siku ya furaha. Wenye mavuno mko wapi? Wenye
wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. hata kama unapitia shida, Wenye mavuno, wewe ng'ang'ana, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, tutafurahi. Nyimbo zangu siko YouTube, majina ni Molly Kemto. Asante. Asante Molly kwa wimbo huo. Mungu akubariki sana. Basi tufanye ombi tukamilishe sehemu hiyo ya sadaka. Tunaomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sasa hata milele. Tunakushukuru kwa sabato takatifu ambao tunapata fursa ya kukaa miguuni pako. Ulimwenguni kote watoto wako wamejumuika kwa sababu ya ibada kama hii. Unapozikubali ibada zingine, Bwana nakusihi ukubali ibada ya Suneka Central. Na vile vile tunaomba sadaka zilizotolewa kama kafara, Bwana wa mbinguni uzikubali. Zilete baraka, na wale ambao wakupata fursa ya kutoa, wabariki vile vile nao wapate fursa ya kutoa wakati mwingine. Ibada ya siku ya leo tuikabidhi mikononi mwako. Bwana utuongoze katika kila jambo. Wewe ndio uwe mwenyekiti, na ibilisi asipate fursa ya kuvuruga mikutano hii. Asante maana unatusikiliza na unatujibu maombi yetu. Nimeomba kwa imani kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na ndiye Mwokozi wetu. Basi church choir mnaweza karibisha huduma kuu. Simame wote. Tuanze. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho. Baba mwema, wakubwa kwa wadogo wamekuja miguuni pako. Nena nasi tena siku ya leo, na hatimaye tufanye maamuzi ya kuwa wa kwako hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Wapenzi wa Bwana katika Kristo, happy Sabbath, happy day, happy camp meetings.
Happy Camp Meetings. Nataka nikisema Happy Camp Meetings nisikie ukisema I will go. Happy Camp Meetings. I will go. Watoto, Happy Camp Meetings. I will go. Amen. Nichukue nafasi hii kuwaletea matangazo machache, lakini kabla ya hayo pia nikaribishe wageni wote ambao wako miongoni mwetu. Mniruhusu kwa wakati huu niwaletee matangazo ifuatavyo. Kwanza, ikiwa uko miongoni mwetu ama unajua yule ambaye amesomea katika idara ya agriculture na amefusu, iwe ni kutoka chuo kikuu ama amesomea diploma. Kama wewe ni graduate na umesomea mambo ya agriculture, iwe ni kutoka university umepata degree ama within the university or college umepata diploma, muone Elda Nyabwari kabla ya jioni ya leo. Ako na ujumbe wa muhimu sana kutoa kwako, labda ufaidike kwa jambo fulani. Tangazo la pili, Sabato ijayo itakuwa ni Sabato ya wilaya. Kwa hivyo Sabato ijayo hatutakuwa na ibada hapa. Tutakuwa na ibada katika viwanja vya Nyambunwa. Bila mnajua, kambi la Suneka Central na kambi la Suneka South tunaendelea kukamilisha makambi leo, na Sabato ijayo makambi ya Nyambunwa yatakuwa yakikamilika. Imepangwa kwamba Sabato hiyo tutakufunga makambi yale na pia kuwa na Sabato ya wilaya. Kwa hivyo Sabato ijayo wote tukutane katika wilaya kule kwa ajili ya ibada zetu za kukamilisha makambi ya mwaka huu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru the medical family wa kanisa hili, medical team yote ikiongozwa na Dr. Kefa, madaktari na wale wote wanasimamia idara hiyo. Hebu msimame kama huko kanisani. Doctors, nurses, labs, pharmacy, wote wala ambao mko hapa mnasikia sauti. Hebu msimame. Meona Dr. Kefa amesimama pale. Hebu msalimie hewani hivi. Kanisa, mnaambiaje madaktari wetu? Nataka niwashukuru sana wakiongozwa na Dr. Kefa kwa ajili medical camp ambayo tulikuwa nayo tangu siku ya Jumatatu tulipoanza makambi, na hiyo medical camp ikakamilika jana. Walitibu wagonjwa wengi ambao ni washiriki na wasio washiriki. Tunasemaje? Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa idara hiyo na asante kwa mipangilio hiyo. Ningependa nafasi hii nichukue pia kushukuru deacons na deaconesses wote, kwa sababu juma hili lote wamekuwa wakishirikiana kwa hali ya juu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na vile vile nichukue nafasi hiyo kushukuru idara zote za kanisa, all church departments kwa ushirikiano, kuanzia elders, deacons, women ministry, children, youth, na wote tunawashukuru sana kwa sababu tulishirikiana vyema mpaka kufikia kilele cha makambi haya. I want to thank the camp committee kwa njia ya kipekee mno kwa sababu tulishirikiana vilivyo. Hebu niulize wanakamati wa makambi wote wasimame. Mipangilio yote imeendeshwa na camp committee, na kwa hivyo kama wewe ni mwanakamati katika makambi hayo, tafadhali usimame popote ulipo. Ningeomba tusalimie kanisa na kuwakaribisha kumaliza makambi. Ningewashukuru sana kwa ajili ya ushirikiano huo wa hali ya juu. Mniruhusu sasa niwakaribishe wageni ambao wako miongoni mwetu.
na wageni ambao wako miongoni mwetu ni wengi kwa ajili ya kukamilisha makambi haya. Muniruhusu tu nitasoma wachache hapa, lakini ni wengi wako miongoni mwetu. Kwanza nikaribishe familia ya Mr. and Mrs. Kennedy Nyaiyo kutoka New Valley SDA Church Kitengela. Tafadhali hiyo familia isimame mahali wameketi. Asante sana, wamesimama pale. Dennis Nyachae kutoka Laksama, Nairobi. Tafadhali usimame. Amesimama kule nyuma. Asante sana. Kuna Winnie Nyanchera kutoka kanisa la Botori. Tafadhali usimame. Pia James Okioba kutoka Parklands SDA, na wewe usimame. Hebu mtusalimie hewani tafadhali, kwa sababu ya muda tunawatambua. Kanisa mnasemaje? Karibu sana katika ibada hii. Hebu vile vile niwatambue wageni wote ambao wamekuja. Ikiwa Suneka Central sio makambi yako, umetoka nje ya makambi ya Suneka Central na Suneka Central Church, na wewe tafadhali usimame tukutambue. Wale wote ambao umetoka nje ya makambi ya Suneka Central, je, kunao? Nimeona dada amesimama hapa, ndugu pale. Msimame wote tu kama umetoka nje ya makambi yetu. Nanyi ningewaomba kwa unyenyekevu, asante sana, muweze kutusalimia hewani. Asante sana, mnawaambiaje? Karibuni. Ningependa kuuliza Radio Kisima, wamefika? Wako wapi Radio Kisima? Tafadhali usimame. Angalia kanisa liko nyuma, uweze kutupungia mkono. Radio Kisima wako hapo. Mnasemaje? Na ujumbe huu unapeperushwa kupitia kwa Radio Kisima. Kwa hivyo tubarikiwe pamoja. Hapa kusi Global Radio tayari walianza tangu asubuhi, na ninafuraha kuwatangazia kwamba mataifa yafuatayo ni miongoni mwa yale ambayo yameanza kupokea ujumbe. Kuna wenzetu kutoka Dubai, kutoka Marekani, Texas. Kuna wenzetu vile vile kutoka hapa katikati ya taifa letu kama Lodwar na Meru na Nairobi, wote wanaendelea kusalimia. Kwa hivyo courtesy of Abagusi Global Radio, ningeuliza kiongozi wa Abagusi Global Radio aweze kutusalimia. Ndiye huyu anatusalimia. Na katika hali hiyo, pokea salamu kutoka kwa Jeremiah Ontiri kutoka Marekani. Tafadhali pokea salamu zake, na upeperushaji huu ni kupitia kwa radio anayosimamia kule Marekani, na kuna mitandao hapa nchini. Na hivyo ikiwa wewe uko hapa, ninakuomba kwa unyenyekevu uweze kufanya hima, uweze kutuma link ambao tumeweka kwa wall kwa wengine uweze kupokea ujumbe huo. Asante sana. Tunapoendelea hivyo ninaendelea kuwakaribisha katika ibada hii. Mniruhusu sasa nimeona Mheshimiwa Charles Mogaka amefika miongoni mwetu. Ningeomba kwa unyenyekevu aweze kutupungia mkono, labda salamu ni baadaye. Patia Mheshimiwa Mike aweze kutusalimia tu, kuongea ni baadaye, lakini kwa sasa ni salamu tu za Sabato. Ninakujua amekuja kwa ibada. Wana na binti za mbingu na wazalimu wa mjambo. Hatujambo. Ajambo tena. Mimi naondoka sababu naenda Matongo. Ni vile nilichangia hii kambu, nimekuja kuona vile inakamilika. Asante. Nimefurahi sana sababu inaendelea vizuri na Mungu ni mwema. Asante. Kwa majina naitwa Charles Ndege Mogaka, na wania kiti cha ubunge cha Bonchari kupitia chama cha Upya. Niko namba 2 kwa Barut. Nisipopata nafasi tena ya kujumuika nanyi, naomba kula yenu ifikapo hiyo tarehe. Nikiwa mmoja wao, nikishinda nitawafanyia kazi. Na nisipobahatika kushinda, mtuombee tukue very strong na tusitoke kanisani. Mungu awabariki na familia zenu. Tusipoonana tena,
tutaonana baada ya tarehe 9 mwezi wa 8. Mungu awabariki na awabariki na familia zenu nyinyi nyote. Asante sana. Thank you. Asante. Wangapi wanamuombea mema? Naomba kuondoka. Kazi yetu ni kuombea wanasiasa mema. Asante, ubarikiwe. Utakapoondoka uchukue salamu zetu. Hebu mpatie salamu. Asante sana. Kwa sababu mimi ni Muadventista, nitawaja shilingi 1000 kwa siri 25,000 nilipeana ile siku, sikuwe 26,000, wageni wapate transport ya kurejea makwao. Amen. Mungu awabariki tena. Asante sana. Wakati huu sasa ninaomba mniruhusu niwalete wageni wa makambi. Tangu tuanze makambi haya nataka kuwaleta wageni, na ninapojiandaa kuwaleta nataka nishukuru washiriki wote tuliojitolea kwa ajili ya camp expense, na washukuru. Jana kulingana na mwaliko wa mahubiri ya juma hili, tunashukuru familia zote ambao walijitolea. Jana mchungaji na elders tulizuru nyumba zenu na tuliombea ndama 3 waliotolewa kwa Mungu. Mnasemaje? Tuliombea ndama 3 jana. Jana tuliombea miti katika familia mbalimbali, na nashukuru familia zile ambao zilitoa miti na hatujafika kwenu. Tutapanga na mchungaji kuanzia kesho Jumatatu na Jumanne tutazuru katika nyumba zenu na kuombea hiyo miti. Mnasemaje? Na kwa sababu makambi hayajakamilika mpaka mwezi wa 9, ikiwa uko na chochote ungetaka kumtolea Mungu, bado uko huru kuwasiliana nasi. Tunapanga na mchungaji wa wilaya Pastor Nyabayo, tutazuru boma zenu na kufanya maombi kwa ajili ya kutakaza vile ambavyo mmevitoa kwa Mungu. Ndama waliotolewa na miti pamoja na vyote ambao vitatolewa, tutaketi kisha tutaweka mpango jinsi ya kutembea na wanaohusika wanaotaka kununua, tufanye makadirio, kisha vyote vitaletwa kwa hazina ya Bwana. Niruhusu sasa niwatambue kwenu wageni wa makambi ya mwaka wa 2022. Ninauliza wala ambao wako waweze kusimama, nikianzia dada Wilkista. Tafadhali uje mbele hapa. Dada Wilkista Nyanchama alikuwa mgeni wetu na sana alishughulikia idara ya ambassadors na vijana wetu katika workshops. Kwa hivyo alikuwa wa msaada mkuu. Ningependa aweze kutusalimia. Mpatie mic. Happy Sabbath. Happy day. Barikiwa. Asante sana. Mgeni wa pili ambaye amefika hapa ni Pastor Christopher. Pastor Christopher Gichaba alikuwa anasimamia idara ya vitabu. Ningependa na yeye aweze kutuamkua. Keep the fire burning. Onward to victory. Onward to victory. Keep the fire burning. The fire is books. Thank you so much. Asante. Amesema keep the fire burning. Tunasema namna gani? Na onward to victory. Asante sana. Mgeni mwingine ambaye tulikuwa naye katika makambi haya na alikuwa mgeni wa pili ni mchungaji Johnson Otwere, ambaye yuko pamoja nasi wakati huu kwa sababu katika wilaya yake ako na makambi mawili. Kwa hivyo ametuma salamu. Happy Sabbath. Akijaliwa atakuwa nasi mchana tunapofunga makambi ya mwaka huu. Mniruhusu sasa niwalete wale wako mbele yetu waweze kutuamkua kwa ajili ya ibada hii, nikianzia dada James Ogeto ambaye atafanya sehemu katika ibada hii. James, tafadhali utusalimie. God is good. All the time. All the time. Barikiwa. Asante sana. Nimlete ndugu Vincent Okongo ambaye atafanya sehemu katika ibada hii vile vile. Kanisa na wasalimu amjambo. Hatujambo. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Barikiwa. Asante sana. Mgeni mwingine ambaye naleta mbele yenu pia alikuwa mzungumzaji katika makambi yetu katika kipindi cha
afya, na vile vile alihusika katika workshops na haswa kwa singles and widows. Dada Eunice, ningependa kumuita atusalimie. Dada Eunice Motuka kutoka Matongo. Kabla niko na salamu nyingine hivi, tena ni kama onyo kwa wana wa Mungu. Ndio hili, Mungu anataka miili yetu ikuwe safi. Yani God is concerned about our bodies. Hiyo ndio salamu ya kwanza. Ya pili, kwangu niko na watoto walinipea salamu, na wakati nilienda kwa makambi yetu nilikabisha wageni wetu huko, walinipea salamu na yangu. Nawasalamia katika jina la Yesu. Amjambo? Hatujambo. Amjambo tena? Hatujambo. Haya. Asante sana, karibu na asante kwa huduma. Wageni wengine ambao naleta wamekuwa wa msaada mkubwa katika makambi haya. They were also our guests. Ni Suneka Central Church Choir. This was a special choir ambao ilikuwa officially invited na kamati ya makambi katika makambi ya mwaka huu. Ningewauliza wasimame kisha kiongozi wao asalimie kanisa. Wakereketwa, wasafiri wa mbinguni, pamoja na wanakwaya wa Suneka Central, tawasalimu sabato njema. Siku njema. Fanya hivi tuone kuwa mmepokea salamu zetu. Mungu awabariki. Asante sana. Pia kulikuwa na guest choir ambayo ilitoka nje ya conference yetu, walitoka Raneni Conference, na hawa ni The Present Truth Melodies. Ningependa na wao wasimame ili kwa njia ya kipekee nikiita kiongozi wao aweze kutusalimia. Sons and daughters of the Most High, God is good. All the time. And all the times. God is good. Naamini tutabarikiwa zaidi ya hapo na Mungu awabariki. Asante sana. Tulikuwa na kwaya nyingine wageni lakini hawako nasi leo, Marindi Church Choir. Kwa sababu wako kwa najiandaa kwa makambi, ndio maana hawakufika, lakini wako pamoja nasi. Kwa wageni, mimi ni Elder Charles Chweya. Ningependa kuwakaribisha katika makambi ya mwaka huu. Tunapohitimisha, Mungu aweze kutubariki kwa pamoja, tuweze kubarikiwa zaidi ya kubarikiwa. Mgeni ambaye Mungu alimtawaza kwamba makambi ya mwaka huu ndiye angekuwa mnenaji mkuu ni rafiki, ni mchungaji Pastor Nehemiah Wasonga. Pastor Nehemiah Wasonga anatoka katika conference ya Raneni. Mengine atawaambia atakaposimama, lakini la muhimu tuwe tayari kupokea ujumbe. Akisimama tu atatusalimia. Kwa sasa ibada iendelee jinsi ilivyopangwa bila taswishi. Happy Sabbath once again. Fungu kuu letu la siku la leo latoka katika kitabu cha Ufunuo 14:12. Nitasoma kwa nakala mbili. Naanza na Kizungu, baadaye nitasoma kwa Kiswahili. Here is a call for the endurance of the saints, those who keep the commandment of God and their faith in Jesus. Narudia. Here is a call for the endurance of the saints, those who keep the commandment of God and their faith in Jesus. Kwa nakala ya Kiswahili. Hapa ndipo penye subra ya watakatifu awazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Narudia. Hapa ndipo penye subra ya watakatifu awazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Mbarikiwe. Fungu litafafanuliwa zaidi na mhubiri. Naomba mnyanyuke na nyimbo za Kiswahili nambari 53. Mbarikiwe.
our theme song, number 53. Tuanze. Napenda kuhubiri habari ya Yesu, ya Bwana wa fahari na pendo lake kuu. Kuhubiri napenda mahali na mbali, mwenyewe nimeonja, najua ni kweli. Napenda kuhubiri kisa cha Bwana Yesu, cha Bwana wa fahari na pendo lake kuu. Napenda kuhubiri mambo ya ajabu, na tukiyafikiri yapita dhahabu. Kuhubiri napenda yanayonifaa, nami sana napenda hayo kukwambia. Napenda kuhubiri kisa cha Bwana Yesu, ya Bwana wa fahari na pendo lake kuu. Napenda kuhubiri, hunifurahisha, tamu yake habari haiwezi kwisha. Napenda kuhubiri wagizani nao, hawana mhubiri wa kueleza chuo. Napenda kuhubiri kisa cha Bwana Yesu, cha Bwana wa fahari na pendo lake kuu. Kuhubiri napenda hata wajuao, kusikia hupenda kama mwenzi wao. Nako kwenye fahari nikiimba wimbo, nitaimba habari ya Mwokozi huyo. Napenda kuhubiri kisa cha Bwana Yesu, cha Bwana wa fahari na pendo lake kuu. Nitaomba kwa kilugha.
tata nyasaye oyole igoro mono twachira asobosi bwao asomo bas tukwiraneria asole ng'ambu yamona asaya ari gwatokoreire kurumambia yamone kiangera omoika turaire gwikachinga kiechiga twairaneri ng'ambu yamono biamona aseng'encho gwaturendire kurwa ase wikengima twabeira ase kanisa twegere ringana liao liogokumia bono tware gusaba nyasaye koranje ringana twegeire ase wikengima ikorogonchoreria asamagima itase kero yomo indekero yomo aonchoreria obogima bwaye acha konyora eng'eri obogima bwa kare na kare biamona aseng'encho yabaminta abange bachira iga ase rituko ria rero mone none nigo bachire korigia obosio bwao ase enchera ya bene ase eng'encho ore tato obo naende ase eng'encho ore tato ito naye bachire korigia bagosemeri rero iga rituko ria rero omonene bakonye kero yomo na twensi amo ekero omokwani aratenene nako rariring'aneri kwamoeire nyasaye oituriso ase kero yomo twensi toikero gotoreka wanja kwao nyasaye ayebunoro mobui goika kare na kare twamanyire ng'a togototiga no toigukera yomo ase rituko ria rero ekiagera omonene amaene naye twachire korigia igakora ogwanja kwao omonene iga asoka bakokokwane esanduku nerororo onene one niga ebwate amang'ana amange ayayo omanyete nyasaye kwamanyire amaitachi akero yomo nokogani gwakero yomo anyara kobokorika gocha ase esanduku eye iga ekiagera nigo goteba ng'andikere nganie ninchenda anyare kobango koiraneria naye twachire bachire kogania obairaneria masakara yari kiruga iga nyasaye itase eng'encho yokogani gwakero yomo tutakomanya lakini twakoboririe ekiagera okomanyete aye nyasaye koranche omonene oigwa okogani gwakero yomo ase engaki eyabono mobaso omoika anyare koba ogoichora ase kero yomo ase enkore yare eigwe muna bona akorikeire ase engaki echiga nyasaye nomoikeraneri ase ogwancha kwao bono omonene nande chingaki echiga otware korera gocha ase obosi bwao ogosaba ng'a onye kende kera ase omosangererekano oyo kera atange ring'ana riao ndigwekana ase abana bao ase enchera ya bene otware gosaba ng'a ase erieta ria yesu kerworora ase omobaso oyo iga inde ring'ana riao rikwanwa ase enchera egwenerete obuya bwao bokoreke nobwanchani bwao ekiagera twasabire twegenire aye ntata noigwa ogosaba gwaito gose gwatoigure gwetera ase erieta richenu ria yesu kristo oria ore omotori oito amen. Ni wakati wa saka na sadaka na mashemazi watasimama kwa hizo boxes watuelekeze jinsi ya kutoa. Na wengine kwa CFMS. Mbaji mfalme 9. Mbaji mfalme, mbaji ni kwa mbaji mfalme, mbaji mfalme vitu sing. Mumbaji mfalme vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza
zangu zako, wa kuishi kwako Bwana, siku zangu zako. Namba 3, tumsifu kwa ajili ya sadaka. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Deacons walete vitasa mbele. Hakuna aliye hapa. Tuanze. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu dunia sikia, msifu, msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama mara moja, wale husamehewa. Msifu, msifu dunia sikia, msifu, msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu dunia sikia, msifu, msifu watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Mali yako sasa. Tusimame. Mali yako sasa, Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Amen. Mbaje mfalme, tumekuja machoni pako na kidogo ambacho tumebarikiwa nacho. Tazama wale ambao hatukuwa nazo, tubariki ili wakati mwingine tuweze kukutolea. Hebu bariki kazi ya mikono yetu na mifuko yetu kwa jumla. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba. Nakaribisha guest choir kwa ajili ya wimbo Present Truth. Tafadhali muharakishe mbele wanapokuja. Tangazo kutoka kwa medical team ni kwamba kule gate tutakapokuwa tukienda lunch,
ama baada ya mahubiri kuna vaccination inaendelea. COVID vaccine ziko pale, utachagua ile unataka. Booster iko pia, kwa hivyo uhakikishe umepata. Tungependa kukaribisha wasikilizaji wetu wote popote pale mpo wa Radio Kisima. Sasa nimearifiwa kwamba tuko hewani, kwa hivyo wasikilizaji wote wa Radio Kisima tunawakaribisha kutoka Suneka Central. Mjisikie huru na mjisikie nyumba ya Bwana, ingawa mko mbali nasi, jihisi mko pamoja nasi. Kwa hivyo ndio hawa wanaleta wimbo. Wakimaliza tu hivi, mchungaji ataingia kwa ajili ya neno, na mchungaji wetu wa wilaya, karibu sana, atatuamkua baada ya mahubiri. Nimechoka maovuni, dunia imenitesa. Narudi sasa nyumbani, nyumbani kuna amani. Narudi sasa nyumbani, nimeamua kurudi nyumbani. Nimechoka maovuni, dunia imenitesa. Narudi sasa nyumbani, nyumbani kuna amani. Narudi sasa nyumbani. Naomba unipokee Yesu jinsi nilivyo mimi, ingawa nilitangatanga mbali nikapotea maovuni. Ninajitoa kwako Bwana wangu, nipokee ingawa sistahili. Naomba unipokee Yesu jinsi nilivyo mimi, ingawa nilitangatanga mbali nikapotea maovuni. Ninajitoa kwako Bwana wangu, nipokee ingawa sistahili. Nautoa mwili wangu uwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kukupendeza, ewe Mungu wangu. Nakuomba ewe Mungu, uigeuze nia yangu, ili nijue hakika mapenzi yako yaliyo mema, ili niwe mkamilifu kwako Bwana. Nautoa mwili wangu uwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kukupendeza, ewe Mungu wangu. Nakuomba ewe Mungu, uigeuze nia yangu, ili nijue hakika mapenzi yako yaliyo mema, ili niwe mkamilifu kwako Bwana. Naomba unipokee Yesu jinsi nilivyo mimi, ingawa nilitangatanga mbali nikapotea maovuni. Ninajitoa kwako Bwana wangu, nipokee ingawa sistahili. Naomba unipokee Yesu jinsi nilivyo mimi, ingawa nilitangatanga mbali nikapotea maovuni. Ninajitoa kwako Bwana wangu, nipokee ingawa sistahili. Naomba unipokee
nilitangatanga mbali, nikapotea maovuni. Ninajitoa kwako Bwana wangu, nipokee ingawa sistahili. Abana bya inonkwe buya morai bwairire buya omonene abakwe. Walio na furaha tukutane hewani, miguu miwili, meno nje na mikono yote kama unaweza kunyanyua. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nafasi ya kufika siku ya leo. Na wote mnaonisikiliza kuanzia Dubai, Marekani, Qatar, Uganda, Tanzania, Nigeria, wanaonisikiliza kuanzia Kisumu, Nakuru, Mombasa, hata maeneo mbalimbali, na wote mnaonitazama siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwakaribisheni nyote katika ibada mchana wa leo. Kabla sijaendelea sana, naomba nigawe Biblia kwa watu wachache ndipo tuendelee. Namuomba huyo kijana karibu na mzee Thomas aje hapa mbele, na yule dada. Kimbieni, sina dakika hapa, muda umeyoyoma. Ukichelewa nampa mwingine. Yule dada yuko wapi? Yule pale, huyu sina habari yake, najua yule. Na huyu kwa sababu amekuja, dada njoo. Wewe njoo. Ela chwea, hakikisha na yeye atapata Biblia. Hilo ni ombi langu la unyenyekevu. Hilo litatafutwa. Huyu ni wa kwenu, ila ana Biblia, anakuja kanisani. Kwa hivyo aliponiona akasema, mchungaji, itakuwaje sina Biblia? Nikamwambia, mkono mtupu haulambwi, jitegemee tukutegemeze. Mungu amekubali apate Biblia yake siku ya leo. Kijana huyu mnamjua tu, mnamuona tu, lakini maisha aliyoyaishi hayamfurahishi Mwenyezi Mungu. Akausikiliza mahubiri kwa mbali kwenye genge za uvutaji wa bangi na pombe, ikamvuta kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamis, jana na leo. Kama mnenaji mkuu, nimekubali nimzawadie Biblia hii kama kumbukumbu, aisome imwandae kwa ajili ya uzima wa milele. Jambo la pili, naomba na huyu kijana kama kanisa la Suneka asilale njaa kama hana chakula. Mumuangalie, umfikie karibu. Ni nani ajuaye kesho atakuwa nani hapa ndani? Karibu. Nashangaa nimemwona dada yangu watatu huyu hapa. Naomba kwa unyenyekevu kama kanisa na yeye apate nakala yake ya Biblia. Wote hawa ninawakabidhi, muwalee kama kanisa mpaka mwisho katika jina la Yesu. Mnaweza mkakaa. Munikubalie pia nitangulize maneno haya ndiposa niingie kwenye neno la Mwenyezi Mungu. Kwa uhakika nimefurahia sana kuwepo nanyi wiki nzima, na natumai wote tuliojumuika pamoja walifurahia, wamejengeka na angalau wamepiga hatua karibu na Mwokozi wao. Pia ni washukuru wote waliojinyima nafasi zao kuhudhuria katika vipindi vyote. Mungu awabariki. Wale walioshirikiana nami katika ununuaji wa Biblia, na pale mezani nina vitabu 20 vya Step to Christ.
sidaiwi. Vyote vimelipwa na vitagawiwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na siku ya leo tu, na vingine ambavyo pia kambi kama kambi ilikubali kununua, vyote tuvigawe bila kubagua, bila kupendelea. Watu wa Mungu wapate ukweli, waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Fundi jikoni na wote mlioshirikiana jikoni ili tuweze kupata chakula, wa jikoni na nyinyi, Mungu awabariki. Waliokuwa wakiangalia usafi wa wageni wote, Mungu awabariki. Wageni wenzangu waliopata wito wakakubali kuja kusimama kwa niaba ya Mungu, na nyinyi mbarikiwe. Waimbaji wa Present Truth ambao walitoka Rongo, na wao pia wabarikiwe. Bahati mbaya nimekuwa mchungaji wao, kwa hivyo tulikuwa tunataniana nao sana. Wengi wao, hebu nione waliokuwa washiriki wangu nikiwa chaplain wa chuo kikuu cha Rongo, hebu msimame. Wale wote waliokuwa washiriki wangu kwenye kundi hilo, najua Ndege alikuwa mmoja amekaa. Nawajua maana nilikuwa chaplain, na wengine ambao wameoleka na kupotea. Mungu awabariki. Kamati, mchungaji Nyabayo, sijajua ilitokeaje nikapendekezwa, lakini namshukuru Mungu mlipotoa wito, kumbe na yeye alikubali niwepo hapa. Mungu awabariki. Wale niliowaahidi kwamba anayenifanya nipendeze atakuwepo hapa leo, poleni, hajaweza kufika. Alhamis akiwa anamkatia ng'ombe wetu majani karibu na shamba la miwa, akaingiliwa na tamaa ya kula mua. Katika harakati za kuelekea kwa mua avunje, akateleza, mguu ukatikisika. Kwa hivyo akashindwa ni namna gani atatembea mpaka afike hapa. Ila ameniambia uwasalimie watu wa Suneka. Mungu akitujalia, ipo siku tutarudi tuwasalimie kama familia, na wajue kwamba tu pamoja. Kwa hivyo pokeeni salamu zake. Pia nashangaa asubuhi ya leo, Jumamosi iliyopita nilikuwa na wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali, ila asubuhi ya leo wamenikumbusha tulikutuma Jumamosi iliyopita kwamba ukifika Kisii, maana wengine ni wa Kisii, wa kutoka Suneka, wa kutoka Nyamira, wa kutoka Kericho na maeneo mbalimbali ya maeneo haya ya Kisii, pamoja na ndani kule Kalenjin, Nairobi na kwingine. Wao pia wamesema ni wasabai kwa niaba yao. Mtaa wangu pia wamesema ni wasabai katika jina la Yesu. Asante kwa undugu huu. Wapendwa, usimalizike kwa sababu tu ya makambi imeisha. Bado tuendelee kuombeana, tujuliane hali. Kama umefikwa na shida, jamani, nimewafahamu. Pastor Nyabayo anaweza akanielewa. Mwaka wa 2015 nilikuwa kwenye makambi fulani eneo la Keumbu. Mzee aliyenikaribisha kwake, wale watu hawakuwa na nyumba ya mchungaji na wageni, ila mzee akaacha mji wake kwa ajili ya makambi wiki nzima, yeye akienda kulala kwa kupangisha. Mzee huyo akalala mauti, sikuambiwa. Mke wake akalala mauti, sikuambiwa. Kijana yake wa kwanza aliyenikabidhi nyumba yake mpaka bedroom yake akalala kwa ajali na mke wake, sikuambiwa. Utajisikiaje? 07 01 50 80 58 niyo namba yangu. Imepotea. Nambari yangu ya simu ni 07 01 50 80
58 0701 50 80 58. Sasa sikiliza haya maneno. Namba hiyo ni ya kuombeana. Namba niliyokupa tupigiane simu tujuliane hali. Ya mwisho ni ya M-Pesa na zawadi zote. Na zianze kuingia saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Pasa Nyabayo nimedanganya? Ni ukweli. Toka nije hapa ni Elda Chweya na Patrick wanaweka credit kwenye simu ya pastor. Lydia rafiki yangu anayetamani makuu na mimi, wao wamekaa kimya. Faini ya Lydia na familia yake wiki hii, mawasiliano ni kwa ajili yenu. Haleluya. Lazima watu wa Mungu wabarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo tumia hiyo namba vizuri. Ukipiga na kuleta porojo utakutana na askari. Nitakuuliza maswali mengi mpaka hutaamini ni mchungaji. Mwisho nitakwambia funga macho tuombe. Baba mwema, chombo chako nimekubali kutumika mikononi mwako mchana wa leo. Nishushe chini, unifae, unitakase na unitumie kulibariki kanisa hili tena na wasikilizaji wengi ambao hatuwaoni mchana wa leo. Jina lako lihimidiwe tunapomaliza makambi haya, ni katika jina la Yesu Kristo. Amina. Chako ni chako, somo makini. Chako ni chako. Somo letu mchana wa leo linasema chako ni chako. Yours is yours. Chako ni chako. Kama hujanielewa, cha kwako ni cha kwako. Mpendwa, tambua kwamba chako ni chako ikikuletea amani. Chako ni chako ikikuletea upendo. Chako ni chako ikikuletea mafanikio. Chako bado ni chako inapokufanya uwe na marafiki wengi. Chako ni chako inapokufanya uheshimike. Chako ni chako bado inapokuletea usingizi wa amani, usingizi mnono, usingizi wa mapumziko. Chako ni chako. Kinyume na hilo ni kwamba chako bado ni chako inapokunyima amani. Chako ni chako inapokunyima mafanikio. Chako ni chako inapofukuza wote karibu na wewe, unabaki mpweke. Chako bado ni chako ikikushushia heshima yako. Chako ni chako ikikutolea usingizi karibu na wewe. Muangalie jirani yako, muulize una nini, inakupa nini. Tambua duniani tunao vitu wapendwa ambavyo ni vyetu. Vingine vinanuka, vingine vimepinda, vingine vimeraruka, vingine vinachekesha, vingine vikiumiza. Chako ni chako hata ikikukodolea macho kila mara, hata kama inakuswing kila mara, bado chako ni chako. Je, unatambua wewe ni wanani? Je, ninatambua mimi ni mali ya nani?
Na hivi kama unatambua wewe ni wanani kwa vyote niliyotanguliza, umerudisha nini kwa mwenyewe? Chako ni chako, hata kama inaleta heshima kushuka kwa mwenyewe. Nimewaona wazee waliokuwa na mabaiskeli yanalia, jamani na kuangusha. Bado mzee Thomas anakasana kupedo baiskeli, anakasana wakati baiskeli imepinda hivi, lakini anaenda mbele. Ukimwangalia mzee Thomas na heshima yake, unasema mzee huyu Thomas, mzee Osoro na heshima yake, mbona haoni baiskeli sio wa hadhi yake? Anaingangania maana ni cha kwake. Una wengine wana magari mpaka iwake inasukumwa toka hapa mpaka Suneka kule kwa Mutoni, lakini asubuhi anavaa tai, analika mke wangu njoo, majirani njoo, kazi imewadia, tuanze kusukuma. Kwa nini ainganganie gari hivyo hivyo? Ni cha kwake, na anapoitembeza hautajua kwamba inakwama na kusukumwa. Haleluya kanisa. Chako ni chako, huwezi ukakibadilisha. Unachoweza kukafanya ni kuiboresha ili ipendeze zaidi, au kutoa kabisa katika imaya yako, ulete kipya kama inawezekana. Kinachoniumiza ni kwamba kuna watu wa Mungu walibarikiwa na vya kwao, wanaoitwa watoto malemavu. Pastor mwenzangu, ni nani aliyewapumbaza wanadamu kwamba walemavu lazima wafichwe ndipo watu wapate heshima? Na wengi ambao ukienda na tai kuwatembelea, wewe ni mheshimiwa, wewe ni mchungaji, hata kuambia habari ya watoto wake ambao wana ulemavu wa namna yoyote, ataficha. Ni wachache sana wanaosema mimi Mungu amnijalia watoto, lakini huyu ana upungufu fulani. Wengi wanawaficha. Naomba nikutangazie, awe mzima, awe mlemavu, awe namna gani, bado ni cha kwako. Usije ukadhamani kumtelekeza, kwa sababu ni wewe na ni wewe wa kumhifadhi. Mtoto singuo utaomba mtu, singuo utaomba mtu mama. Wewe mfiche huyo mtoto. Nenda kwa jirani yako aliyekaa kwa ndoa miaka mingi na hana mtoto, ukimtajia una mlemavu humtaki, atakwambia haraka, kama tutaelewana nitamtua awe wa kwangu, kunicheka uishe. Chako ni chako, hata kama inakufanya watu wakucheke. Chako ni chako, hata kama inakaa na sura ovyo ambapo hata wewe unashangaa. Chako bado ni cha kwako. Ninaposoma ujumbe wa malaika watatu katika Ufunuo 14, nakuta jumbe moja kwamba ingawa tumeraruka, tumechafuka, tu walemavu kiroho, kimwili, Mungu anatambua sisi ni wake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yake. Dunia na wote wakao ndani yake. Tulia msomaji. Biblia inaniambia nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Wote wanaokaa pia ni mali ya Mungu. Nisikilize, ukitambua wewe ni wa Mungu, basi na wale wengine ambao
kuwa na wao ni mali ya Mungu. Yohana 10 na mstari wa 16. Twende. Yohana 10:16. Na kondoo wengine ninao. Yesu anasema na kondoo wengine ninao, ambao si wa zizi hili. Ambao si wa zizi hili. Na hao nao imenipasa kuwaleta. Nao inanipasa kuwaleta. Na sauti yangu wataisikia. Na ninapowaleta sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuweko kundi moja. Hatimaye patakuwepo kundi moja. Na mchungaji mmoja. Na mchungaji mmoja. Swali kubwa, Isaya 6 na mstari wa 8. Swali kubwa. Yesu anasema, enyi wazizi langu, changamkeni, furahini, maana najua mpo. Ila jueni kwamba nyinyi mkiwa ndani, ninao wengine nje ya zizi hili, ambao yanipasa niwalete kwa ajili ya utukufu wa jina langu na kwa ajili ya uzima wa milele. Swali, twende. Kisha nikasikia sauti ya Bwana. Nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Ni mtume nani? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ni nani atakayekwenda kwa niaba yetu? Tulia msomaji. Yesu anatambua anao wengine ambao ni wazizi hili, ila kwa sababu ya menendo, mitazamo na utafutwaji na maisha hawamo zizi hili, wako kule nje. Nani ajitoshe aseme ni mimi kama Isaya? Makambi haya, mahubiri yetu yamejilenga katika kuacha wacha niseme lugha nzuri, tutoke kwenye kupasha viti joto. Eldanyakea, umekalia plastic vya kutosha mpaka plastic imelegea. Toka, leta wengine, viti viongezeke, Yesu apanuliwe na ainuliwe. Wapasha viti joto, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie umepasha vya kutosha, toka uende ukahubiri. Tumekaa sana, tumeridhika sana, kiasi kwamba hata wengine hawatambui sisi ni akina nani. Na juzi katikati ya wiki nikakuuliza, unapoamua kuja kanisani, unapobeba Biblia yako, unakuja kanisani, kuanzia kwako, kuku anakuonaje? Mbuzi anakuonaje? Hivi miti wangepewa midomo wakuone, wangekuonaje? Sasa majirani wanakuona kama Mkristo anayestahili kuitwa Mkristo, ama mnafiki Mkristo aliyejibandika Ukristo ili mradi aendelee kuishi. Angalia jirani yako, umeona Mkristo au mwana kijiji wa Suneka Central? Niangalie jirani yako bwana, acha kuniangalia mimi naenda. Umeona Mkristo ama umemuona mwana kijiji wa eneo hili? Mimi naondoka Pastor Nyabayo, lakini kinachoniumiza Eldanyakea ni kwamba wewe unapotoka kwako kuja kanisani, naomba nirudie, unaonekana nani kwa vyote ambavyo Mungu ameumba karibu na wewe? Je, wanaona Mkristo anayefaa kuamwandaa kwa ajili ya uzima? Niliwahi kusikia vijana wakisema, wewe ukiingia mbinguni, nilishaingia kiraka tambo, nitakukaribisha na Yesu. Wengine wakasema mbaya zaidi, aki wewe, kama ni kuingia mbinguni, naomba Yesu akugeuze kuni ya kuchoma wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie jirani yako, ni wakundi wa kugeuzwa kuni ili wachomewe wa dhambi au ni kundi ipi? Wengine hata wakasema vibaya zaidi,
Na kama hii ni mbingu ya watu kuenda, mnajikaza hivi, heri nife dhambini, mbinguni nisipatikane. Na anayeambiwa hivyo akija hapa, napenda za Yesu. Anayeambiwa hivi akija kanisani, chako tumaini sina ila damu ya, anaweza akaimba zote, ila anavyoimba mahubiri anaosikia haijamuongoa. Ni bado yule yule mpasha viti joto asiyekubali neema ya Yesu imtoshe, imfae kwa ajili ya uzima wa milele, kisha imwandae kuwafaa wengine kwa ajili ya uzima huo huo. Ninaposoma Biblia nakuta kisa kingine ndani ya Biblia, naomba niitumie ili uone hali yako, nione hali yangu, tuamue kwa ajili ya Yesu. Habari ya mfalme Daudi na familia yake tunasoma na kuelewa jinsi ilivyokuwa. Ila naomba niwashangaze kidogo siku ya leo kwa kuchukua mtu mmoja kwa familia hiyo kwa jina Abisalom. Abisalom alikuwa mwana wa Daudi, mwana wa mfalme, tena mfalme kweli kweli. Abisalom. Tena katika orodha ya watoto utakuta Amnon alitangulia, labda Abisalom ndio wa pili. Lakini sikiliza, neno la kwanza ni mwana wa mfalme anayeishi himayani mwa mfalme, anakunywa vya kifalme, anaheshimika kama wa kifalme. Ila unisikilize, jambo la kwanza, mwana wa mfalme akawa muuaji wa mwana wa mfalme. Amnon ndugu yake na Abisalom, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza naanzia 11 kwenda mpaka 18, naondoka hapa na waambieni kwa heri ya kuonana Yesu akikubali. Kisoma kitabu cha Samueli wa pili 13, sura inaanza kwa Tamari na Amnon, kisa kitamu sana kwa sababu ya ubambavu wa Amnon. Fundi mitambo leo Mike hajakaa sawa hapo, sawa. Naona Amnon anambaka dada yake, tena kwenye himaya ya kifalme. Hapo sipo, nipo na huyu Abisalom. Maana Amnon nikiamua kuongelea nitaongea machache, maana hata historia yake pia ni fupi. Hapo niseme kitu, kuna watu duniani Pastor Nyabayo siku ya kuzikwa kwake hakuna kitu cha kusema. Alizaliwa ila yachue tarehe fulani, akaishi akafundisha, ndio mwisho wa maisha yake. Lakini kuna watu wanasomewa mapeji mpaka wote waombolezaji wasema siamalize tuzike. Bwana Yesu asifiwe. Historia yako yakoje? Abisalom mara Abisalom mara baada ya dada yake Tamari kubakwa na ndugu yake mkubwa Amnon. Somaji twende Samueli wa kwanza 10, wa Samueli wa pili 13, 28 na 29. Sikiliza, Abisalom anaua ndugu yake mzaliwa wa kwanza, mfalme mtarajiwa. Pastor Nyabayo, mfalme mtarajiwa anauawa kwa upumbavu wake. Soma. Kisha Absalomu akawaamuru watumishi wake, akasema, akawaambia, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, atakapokunywa mvinyo akaufurahia, nami
nitakapowaambia mpigeni Amnoni, ndipo mueni, ndipo mumuue. Msiogope. Si mimi niliyewaamuru. Iweni hodari. Iweni ujasiri. Basi watumishi wa Absalomu wakamfanyia Amnoni kama alivyoamuru Absalomu. Tulia msomaji. Na walivyoambiwa na Absalom, wakamfanyia Amnoni kitendo cha unyama, wakamuua. Naomba nirudie, aliyeuawa Amnoni, kama Daudi angekufa kesho yake akiwa hai, yeye alipaswa ateuliwe, atwaliwe, awekewe mikono kama mfalme wa himaya ya watu wa Mungu. Ila kwa sababu ya upumbavu wake wa tamaa ovyo, badala ya ndugu yake Absalom kwenda kuongea na yeye, wakashauriana, wakasameheana, aliamua kumuua. Katikati ya wiki nimekuuliza ni wangapi umewaua? Ni kweli nakubali alikukosea. Mwanaume huyo alikutelekeza, ukaolewa na ili mradi mwanaume. Wangapi wamenisikia mpaka hapo? Nakubali dada, ulitelekezwa mtaani na mwanaume akakufikia ili mradi mwanaume akakutua ukawa mke wake. Unapomwona yule mwanaume kamili, unamsamehe au unaanza kumtusi? Nakubali alikutendea mabaya shuleni ukisoma, hata grade zako akatumia kwa ajili ya kunufaika, wewe ukawa wa mwisho badala ya kuwa namba moja. Ila ukimuona akiwa kwenye shida, unamfikiaje na kumsaidia? Biblia inaniletea kisa cha maumivu kwamba Absalom badala ya kumwendea ndugu yake, wakashauriana, wakaelezana nini kilichojiri mpaka ukamtamani dada yako, hata ukambaka. Aibu hii tunaufunikiaje? Alisema hii haiwezi. Akajenga chuki ulivyojenga na huyu aliyeiba mbuzi. Patonyabayo, kuna washiriki hapa hawasalimii wengine kwa sababu ya kaka chuchu. Engo kachuchu. Eti alipiga na mawe ikafa, amemshikia adui kabisa. Huyu sikutaki. Uliua kwa kuku wangu. Ilikuwa kuku hata ungepika, ungeshiba. Eti kwa sababu mtu amekanyaga shamba lako bila idhini yako, hutaki kumuona, unamhesabu kama mchawi mganga. Absalom alikuwa kama wewe, kama mimi. Tendo la pili kilicho mbaya zaidi ni katika Samueli wa pili 14 na mstari wa 30. Msomaji twende. 14:30. Kwa hiyo akawaambia watumishi wake. Huyu Absalom akawaambia watumishi wake, wale pafanyabayo walioua Amnon, sikiliza wanaagizwa kufanya nini? Akawaambia watumishi wake, tazameni, shamba la Yoabu liko karibu na shamba langu. Tazameni, shamba la Yoabu li karibu na shamba langu. Fanyeni nini? Naye anashairi huko. Nendeni mukalitie moto. Mwana wa mfalme anachoma shamba la shahiri ya mtumwa wa mfalme. Mzee, unanisikia mpaka hapo? Watakabai watu wako wanisikii. Nani amenisikia mpaka hapa? Mwana wa mfalme badala ya kumfikia Yoabu, wakashauriana, Yoabu, mbona nimekuita mara nyingi hutaki kuja, na mimi ni mwana wa mfalme? Akasema, ili huyu mjinga afike haraka, wacha nimtie adabu. Wangapi umewatia adabu? Wacha nimtie Evelyn adabu kwa maneno mabaya kanisani, aniache Suneka Central niwe kiongozi wa wamama, kiongozi wa kwaya, kiongozi wa jikoni. Utafaidi nini? Ameondoka.
Wacha nimkalie Elda vibaya, aniachie uzee wa kanisa. Jambo la kwanza, anayeachia uzee wa kanisa ni mchoyo, mbinafsi, mchafu, mzinzi, mchawi, vyote taja. Elda Chwea labda wa Mungu anawekwa chini, anarudi nyumbani, mjinga anachukua ushukani. Analichukua kanisa la Mwenyezi Mungu yote shimoni katika mawazo yake na fikra yake, na akiupata mchungaji ovyo ovyo na yeye kwenye mfuko wake mpaka shimo, mpaka Yesu asimame, ndio watu wa Mungu waokoke. Abisalom aliamua kuchoma shamba la mtumishi wa baba yake, ambaye sasa kwa kuwa Amnon amekufa, amechukua hali ya kijana wa kwanza, ana heshima yote, akisema kimbia anakimbia. Mimi nilibahatika enzi za mheshimiwa marehemu hayati Moi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya wa pili, kipindi Ezekiel Oyugi akiwa hai. Moi akaja kwake, nilikuwa class 3, tulikuwa tunaimba tawala Kenya, tawala Kenya. Nilikuwepo. Na kulitokea tukio fulani, aliacha kamkoba wake. Wale waliomjua, kuna sehemu alikuwa anabebaga pesa, briefcase yake. Wangapi nakumbuka hiyo? Aliwacha kwenye gari. Aliita KGSU fulani, niitie huyo jinga. Alifika kana kwamba anapa, ndio mkubwa. Briefcase, yani briefcase iletwa, yani yule jamaa sijui alikuwa anapa, sijui ilikuwaje, maana niona tu hivi akisema briefcase inakuja tu hivi. Hii hapa mkubwa, mpe huyu jamaa. Nikasema na duniani kumbe kuna watu na viatu. Abisalom alikuwa na mamlaka yote wa kutuma hao wachoma shamba enda kumbeba Yoabu unyo kama Tanzania unapegwa Tanganyika jeshi mpaka kwa mtoto wa mfalme. Unaitwa, unaleta kichwa na umenyoroshwa vya kutosha. Akasema simnyoroshi, na choma shamba. Asara ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Asara ya namna gani? Unaua kanisa nzima kwa sababu ya kitu kidogo. Badala ya kuja kama mshiriki, badala ya kuja kama kiongozi, mkasemezana, mkasameheana, mkaendelea kama watu wa Mungu, hakuna. Tambua, cha Mungu ni cha Mungu, cha kwako ni cha kwako, uamuzi ni wako. Jambo la tatu, Abisalom mara baada ya kutanguliza haya mawili, akamwangalia baba yake mfalme mwenyewe. Akamwangalia kwa mguu, akaangalia miguu, akaona hapa hakuna kitu. Akaangalia tumbo mpaka kifua, hapa bado hakuna kitu. Akaangalia mkono, hakuna kitu. Akaangalia kichwa, akasema hapa ndio ovyo kabisa, imejaa makamasi. Wacha nimfundishe adabu. Akaasi. Na kuasi kwake ukamfanya mfalme anayeheshimika kuishi pangoni, kuishi mafichoni, kwa sababu mwanae ameasi. Wafalme Samueli wa pili 15, soma yote, utagundua alivyoumia Daudi kwa sababu ya uasi wa mwanae Abisalom. Aliumia sana. Maana kwa walsia, Pasanyabayo utakubana mimi, Abisalom mpaka hapa anafaa aletwe mbele ya wazee, akatwe shingo na atupwe kwa wanyama wamrarue, sio wakuzikwa. Ila baba yake akasema mwanangu hazikwi, kwa hivyo heri nimwachie himaya atamalaki, mimi niokoke maisha yangu. Je, unayenisikiliza, kwa kuasi kwako ulimfanya Yesu akashuka kwenye pori hili akutafute, anitafute, ili atakaye kubali na kumfaa ampatanishe na baba kwa damu yake, ili baba amwandae kwenda nyumbani. Abisalom akaasi, Daudi akatoroka. Mfalme mzima
wa himaya ya watu wa Mungu, ambaye ana majeshi wa kuheshimika, anatoroka kwa sababu ya mtoto ambaye amekokota jeshi ovyo ovyo. Upendo wa namna gani? Kwanza angesema wanajeshi, hebu niko huyo kijana, kwanza mumunyoroshe, vunja miguu yote na mkono moja tuone. Siku nyingine nenda mkate sikio moja muone. Akiendelea kwenye wasi, kata mguu pia tuone. Lakini alisema mwanangu ndiye ameasi na nampenda sana, heri abaki aongoze, mimi niishi nyikani. Yesu atakubali wewe uishi, yeye afe msalabani kama kafara. Je, unatambua hilo, kwamba kafara ya Yesu unayeishangilia imekutosha, imemtosha na yule mlevi uliyemwacha barabarani? Je, unatambua kwamba kafara na damu ya Yesu aliyomwaga msalabani imekutosha wewe na yule mzinzi uliyemtusi asubuhi? Je, watambua kwamba kafara na damu ya upatanisho wa Yesu imekutosha wewe na yule mwizi aliyeiba hata betri ya elachwea? Je, unatambua kwamba kafara hiyo ya Yesu unayejivunia inamfaa hata muuaji aliyeua baba yako na mama yako ukabaki yatima? Ya nini ubaki katika chuki, hasira na hatia kwa kitu ambacho hata wewe ukiamua kuishughulikia utaishia gerezani? Tumwachie Yesu atoshe, maana anatosha kwa vyote kwa kila saa. Haikutosha, akaendelea hata akapanga njama ya kumpindua baba yake hadharani. Samueli wa kwanza 15:13 mpaka 14. Absalom anafanya haya yote kwa sababu anajiona ana watu wengi. Unao wangapi wewe? Wewe unao wangapi? Absalom akaendelea na ujinga wake, akaingia kwenye himaya na akaambiwa, ili utambulike wewe ni mfalme, nenda utwae wake za baba zako, na hao wanawake usiaje hata moja utakayemkuta pale, mgeuze mke wako. Msomaji, twende Samueli wa pili 16:22. 16:22. Basi wakamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba, wakamwekea juu ya nyumba kama horofa. Naye Absalomu akaingia na Absalom akaingia kwa maasuria wale ambao walikuwa mali ya baba yake. Hakugundua kwamba ni heshima gani, yani ni upinduaji kiasi gani. Elda Nyakea, yani mimi mwanao nikutoe kwenye mji mpaka nichukue wake zako. Elda Nyakea, bado wewe ni mwanaume kweli? Au wewe mfano wa mwanaume? Amemaliza ni mfano. Hebu tukutane hewani na mifano ya wanaume walioko hapa. Mifano ya wanaume. Yani wewe mwanaume mfano. Hebu punga hewa. Naona wengine hapa. Naona wengine hapa. Hata kule huko nje naona wengine kwenye hewa huko. Kuwa mwanaume. Absalom alimfanya Daudi kwa mwanaume hatimaye. Ujinga wa kijana ulimfanya baba akasema, sasa kama unaweza ukaingia mpaka hekaluni mwangu, mahali pangu, wacha nikufundishe adabu. Daudi aliamua kupigana na mwanae. Inawezekanaje Nyabayo? Wewe mfalme unapigana na mwana wa mfalme. Jamani, nani anakufa haraka? Mfalme au mwana wa mfalme? Kwa hivyo hata kwa kupigana na mwanae aliweka vidhibiti. Jamani, mkimuona mtu wangeni ila msimuue. Jamani, mkimkuta upiga nimekubali, lakini usifanye nini? Usiue. Wewe aliyekunyang'anya mwanaume yule dada, ulipoandaa wale wajambazi uliwaambiaje? Yaani mkimpata juu ya boda dunga kisu, yeye chinja kama kuku. Alipochinjwa ndio mwanaume akaleta 3, 4, akawa malaya kuliko ulivyodhani. Umefanya nini? Tulia kwa Yesu.
Wewe kijana ambaye ulisoma na mtu akawa amefanikiwa akakushinda, kwa nini uliamua kwenda kwa waganga ukamuua? Leo kijiji chenu kimeendelea au kimebaki katika hali duni ya mateso ya kawaida, wakati mtu aliyepaswa hatutoe katika mateso tumemzika. Imekusaidia nini? Utabaki ukilia maji, maji, maji. Serikali maji, maji. Serikali wanakuja, tutawapa maji. Wakishaingia wanawapa mkojo. Hakuna. Serikali hospitali, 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 hospitali. Wakiingia badala ya hospitali wanakupa barabara iliyoharibika kabisa. Tembea kilomita 7 na ujauzito, unafika hospitali ulijifungua kitambo. Ambapo yule kijana mlieua angekuwa daktari mheshimiwa, angetafuta ufadhili, angejenga hospitali pale pale nyumbani, hata 10 wa mama wasiteseke kwenda hospitalini. Hivi haya yote ambavyo Absalom anamfanyia baba yake, kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa 1 ulikuwa wapi kwenye vichwa vya Absalom? Enyi watoto, waheshimuni wazazi wenu ili siku zenu ziongezeke. Hivi ilikuwemo wapi? Maana alimtesa baba yake sana. Ila habari hii ninapoimaliza, habari ya Absalom na baba yake, alipofanya haya yote, baba bado alimpenda, na habari za kifo chake kwenye uwanja wa vita aliyouchochea yeye mwenyewe ulimfanya baba yake akakimbia, akaingia chumbani, akaanza kulia. Samueli wa pili 18 kuanzia 33. Twende msomaji. Naye mfalme akataabika sana aliposikia habari za kifo za mwanae. Mfalme alitaabika, akapanda juu ya ghorofa, akaingia kile chumba kilichokuwa juu ya lango, akaingia kwenye chumba, akalia. Akaliaje? Na katika kwenda kwake alisema hivi, anasema, mwanangu Absalom, mwanangu Absalom, mwanangu, mwanangu, mwanangu Absalom, mwanangu Absalom, laiti ningalikufa badala yako, laiti mimi baba yako ningekufa, wewe ubaki. Absalom, Absalom, mwanangu, mwanangu. Je, unayenisikiliza umewahi kuumia adui yako akifa, au unacheka wacha apotea, amenitesa sana? Angalia sura ya jirani yako. Ni sura ya mtu anayeumia adui yake akifa dhambini, au anayefurahia? Na kama anafurahia, ataendaje kuwaongoa wengine kwa ajili ya Yesu? Wana wa Mungu wa Suneka na wote munaonisikiliza toka hapa na mbali, tambua kwamba wewe ni mwanadamu kama huyo. Kilichopukosekana akawa hivyo, Yesu anataka akutumie uende ukamjazia kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu afae kama wewe. Jana niliwauliza, aingekuwa Yesu ungekuwa nini? Hebu kumbuka nyuma. Dada, kumbuka nyuma. Aingekuwa Yesu, hivi ungekuwa jinsi ulivyo? Wengine hapa wangenenepa kama walivyo nenepa. Wengine hapa wangekuwa kibogoyo. Wengine wangekuwa walemavu. Na wengi wetu ungekuwa marehemu. Kifo cha Absalom ulimuhuzunisha mfalme sana, na mfalme akalia. Wapendwa, ni kweli tunao wale ambao ukiruhusiwa kuhesabu makosa yao na dhambi zao, utaanza kusabu moja hata nyingine, mwisho unasema hafai kuitwa mtu wa Mungu. Lakini je, akianza kukuhesabia wewe dhambi zako, utafanyaje? Nimejaribu kutaja tu ya Absalom, wangapi wameyasikia?
Wewe unamsonda yule dada, yule mzee, yule kijana, yule mwizi, unamuona ni mwizi, anakunywa bangi, analawiti wasichana, analawiti koko, analawiti mbuzi, hafai. Wewe je? Biblia inaniambia kwamba hata kama tukiruhusiwa kuhesabu dhambi zao, neno moja la tosha, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huyo mwizi akikubali, ana uzima wa milele. Mzinzi akikubali, ana uzima wa milele. Hawa wote unaowajua na kuwahesabia dhambi, atakaye kubali kwa wito uliokubali kuwafikia, wakakubali, wanao uzima pamoja na wewe. Nini inakuchelewesha? Nini imekushikisha breki? Kama sio kiburi chako, kama sio kudharau, mimi nyanfieraka niende, watanionaje na huyo kaaba? Labda mimi ndo namfadhili, au anataka kuchukua mume wangu, au na mimi ananiingiza. Una maswali mengi yasiyo na maana, yasiyoleta tija na uokovu kwa mdhambi, ila una nafasi. Unaifanyia nini? Anampenda sana na hata alitoa uhai wake kwa ajili ya huyo mdhambi. Yohana 10 na mstari wa 10. Twende. Yohana 10 mstari wa 10. Inasema, mwivi haji ila aibe. Mwivi haji ila aibe, na kuchinja na kuharibu. Na kuchinja na kuharibu. Mimi nimekuja ili wawe na uzima. Ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu anasema alikuja ili sisi tuwe na uzima na tuwe nao tele. Sio watakatifu ela nyakea, sio wazee wa kanisa wazizi hili. Alikuja tuwe na uzima wote, bila kubagua, bila kupendelea, bila kuchagua, maana ni yeye aliyetuumba. Upendo wa namna gani? Neema ya namna gani? Yesu alikuja na anatafuta nani amsaidie kuwafikia hawa watu. Katika kitabu tuliyosoma wa Ufunuo 14 na mstari wa 12, Yesu anatafuta wale ambao wanaitwa, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao ambao wanashika imani ya Yesu na malizia na ushuhuda wa Yesu Kristo. Nani huyu awe mvumilivu hata kwa chokora? Wakati naongea na yule kijana rafiki yangu pale, wengine humu ndani walikuwa wananiuliza, pastor, imekuwaje huyu kijana anakutafuta tu? Kijana mmoja anakutafuta hapa, labda amebeba bangi, wakadhani mimi ni mvutaji. Leo mnamuona, kesho anaweza akachukua nafasi ya Elachwea, Yesu akimshika. Acha kuwa na vipimo. Acha kuweka watu kwenye kiwango. Usiye mdhani anaweza kuwa mtu mpaka ushangae. Habari nilisoma wa wawindaji watatu. Hao wawindaji walikuwa wanawinda kwenye mbuga za wanyama, na kila mara walikuwa wanatembea watatu au zaidi, maana kwenye mbuga walikuwemo manyama wale hatarishi na walijua. Siku moja kijana mmoja akasema, tumewinda sana na wengi, na tukipata mnyama tunagawa, naona ninapunjwa, si shibi, wacha leo nijaribu mwenyewe. Akachukua mkuki, akachukua mshale na kisu, akajiingiza mbugani. Katika harakati za kuwinda akaona swara kachipuka, akasema, Bismillah,
chakula nimepata na ni cha kwangu na cha kwangu tu. Anapovuta mshale na simba watatu ndio hao. Anapovuta mishale simba watatu ndio hao. Na wote walipomuona wakaacha swara wakamwangalia, wewe unataka kutuchukua kitoweo chetu? Wacha tukugeuze kitoweo kwanza ndio uelewe. Wakaanza kumfuata. Kijana mwindaji anakimbia. Saidieni jamani, nakufa. Yuko porini anapiga kelele, anapigia mama yake, baba yake au wanyama. Hivi mnyama atamsaidia nini na simba? Kama swara anatoroka, sungura. Bwana Yesu asifiwe. Diki, pundamulia, chui, anakimbia. Mama, nani aliyenikoroga? Nikaja msituni mwenyewe. Anafuatwa na simba wakali watatu wana njaa. Bahati mbaya alielekea katika eneo la maaskari kukambika, na walitoka hapo wakaenda ng'ambo nyingine, hawajafunga choo yao, wameweka tu tawi la mti. Kijana badala ya kuendelea akadumbukia chooni. Fiako. Kijana anakuja juu ili ajiokoe akidhani simba wameenda. Akifika hivi, wow! Kijana anarudi shimoni. Fiako. Kijana anahangaika. Mama, nani alileta msituni mwenyewe? Mama, nimekufa mbali. Hapa nani atanitoa? Hapa ni choo, ninafusa na nina mavi. Kule juu yangu kuna simba watatu. Hapa natokaje? Kijana analia shimoni. Mwisho akasema, Yesu, naiweka rohoni mikononi mwako. Hata nikifa nisamehe dhambi zangu, nibaki hapa chooni, nikipanda nikirudi sipandi tena. Anamaliza kuomba, anaanza kupanda pole pole, akiwa na ujasiri kwamba kama haitashindikana atoke juu ya simba, anarudi kufa chooni. Anapofika nje, anakuta simba moja amedungwa mishale 4 na 2 hawamo. Kijana anatoka chooni, anajipanguza, anaenda nyumbani. Je, unatambua kwamba ndivyo Yesu alivyotufanyia? Alishuka chooni kwa Mama Grace, akachuka chooni kwa Pastor Mbani na Elza Nyakea, ili sisi tuliokuwa wachafu atuokoe na uchafu wetu, atuweke huru, tuishi tukiwa tunasubiri ujio wa Mungu. Yesu alikuja kwenye dhambi yako hiyo, akashuka mpaka choo ya dhambi yako ili wewe uokolewe. Kwa nini usimhurumie mwenzako? Kwa nini umekuwa gaidi wa kuua badala ya kuwa mwakilishi, an ambassador to save souls for the kingdom of God? Friends, Jesus came to save humanity. Na alienda. Nakumbuka kama ni shimo la zinaa livyochafuka kwa ajili ya wengi tuliokuwa huko. Yesu akaingia. Ulipokuwa unalia, Yesu niokoe, akaingia huko, akakushika, anakupandisha, unarudi, unasema, Yesu hebu subiri kidogo, nimekomboka, sijatubu sana. Anakushika tena, unajaribu kunyanyuka, unashindwa, anajaribu, kisha unasikia, mwanangu nakupenda, jipe moyo, twende nyumbani. Unaanza sasa kunyanyuka. Unanyanyuka, kufika safarini, mtu anakumbusha, ambaye ni shetani, ukumbuke mzee Ruben na Elda Chwea na Elda Nyakea wanakusubiri leo jioni. Ni dili zote nipanga ya kuzini. Yesu samehe. Fiako dhambini tena. Unaanza kulia, Yesu, hizi na inaniua.
Nani atoe hao wanaume kwangu Baba? Baba, utoe hao wanaume. Baba, toa pombe kwangu, toa uchawi kwangu. Unaanza kusafiri, unapanda tena. Ukifika katikati, shetani anakuja tena. Mama, kumbuka mtoto wa mama fulani tulimroga akafa. Na fulani na mzee wa kanisa na pasta Yesu, fiako dhambini tena. Nani anisaidie na mwili wa mauti kama sio Yesu? Yesu anasema, mwanangu, jipe moyo, damu yangu imekutosha. Na kupenda upeo, shika mkono wangu nikutoe shimoni mwa dhambi. Akakutoa leo, unashangilia. Mbona usimpeleke amtoe yule mwingine dhambini? Peleka Yesu amtoe na yule dhambini. Peleka Yesu amtoe yule dhambini, ili ukiwa kanisani uweze kujua namna Mungu ni pendo, katika jina la Yesu. Peleleza moyo wako, kama kweli utamwona Yesu. Ukiona bado sana ndugu, jirekebishe, hukumu yaja. Chunguza mapito yako, kama yafanana na ya Kristo. Ukiona bado sana ndugu, jirekebishe, muda waisha. Peleleza moyo wako, kama kweli utamwona Yesu. Ukiona bado sana ndugu, jirekebishe, hukumu yaja. Chunguza mapito yako, kama yafanana na ya Kristo. Ukiona bado sana ndugu, jirekebishe, muda waisha. Siku hiyo ndugu inatisha, matendo yetu yatawekwa wazi. Liwe jema baya au ya siri, siku hiyo yatafichuliwa. Hakuna kimagendo, hakutakuwepo kujuana, maana Yesu ndiye mhukumu wetu, na aliishi nasi duniani. Chekecheo la Bwana litachekeshwa kila mtu. Jioji sana siku hiyo ndugu, itakukuta upande gani? Siku hiyo ndugu inatisha, matendo yetu yatawekwa wazi. Liwe jema baya au ya siri, siku hiyo yatafichuliwa. Hakuna kimagendo, hakutakuwepo kujuana, maana Yesu ndiye mhukumu wetu, na aliishi nasi duniani. Chekecheo la Bwana litachekeshwa kila mtu. Jioji sana siku hiyo ndugu, itakukuta upande gani? Tubu dhambi na kufanya mapenzi yake Mungu. Siku hiyo itakapofika, Yesu atakuwa upande wao. Ole kwa waliotenda dhambi na kufanya anasa za dunia. Siku hiyo itakapofika, wao ni kilio, kusaga meno. Ni waheri waliotubu dhambi na kufanya mapenzi yake Mungu. Siku hiyo itakapofika, Yesu atakuwa upande wao. Ole kwa waliotenda dhambi na kufanya anasa za dunia. Siku hiyo itakapofika, wao ni kilio, kusaga meno. Siku hiyo ndugu inatisha, matendo yetu yatawekwa wazi. Liwe jema baya au ya siri, siku hiyo yatafichuliwa. Hakuna kimagendo, hakutakuwepo kujuana, maana Yesu ndiye
aliishi nasi duniani. Chekechea la Bwana litachekechwa kila mtu. Jioni sana siku hiyo ndugu, itakukuta upande gani? Siku hiyo ndugu inatisha, matendo yetu yatawekwa wazi. Liwe jema baya au ya siri, siku hiyo yatafichuliwa. Hakuna kimagendo, hakutakwepo kujuana, maana Yesu ndiye mkombo wetu na aliishi nasi duniani. Chekechea la Bwana litachekechwa kila mtu. Jioni sana siku hiyo ndugu, itakukuta upande gani? Siku hiyo ndugu inatisha, matendo yetu yatawekwa wazi. Liwe jema baya au ya siri, siku hiyo yatafichuliwa. Hakuna kimagendo, hakutakwepo kujuana, maana Yesu ndiye mkombo wetu na aliishi nasi duniani. Chekechea la Bwana litachekechwa kila mtu. Jioni sana siku hiyo ndugu, itakukuta upande gani? Siku hiyo ndugu inatisha, matendo yetu yatawekwa wazi. Liwe jema baya au ya siri, siku hiyo yatafichuliwa. Hakuna kimagendo, hakutakwepo kujuana, maana Yesu ndiye mkombo wetu na aliishi nasi duniani. Chekechea la Bwana litachekechwa kila mtu. Jioni sana siku hiyo ndugu, itakukuta upande gani? Itanikuta upande gani? Ninapokumbuka siku hiyo inakaribia, najiuliza itanikuta upande gani? Pastor Nyabaye, tambua kutakwepo na maombolezo makubwa mbinguni kwa watu wa Mungu, kwa sababu walishindwa kuishi alivyotaka Mungu. Enda nyake Yesu atalia kama sa Daudi alivyomlilia Abisalom. Nyakea Christopher, nyakea chwea Nyabayo mbani, mwanangu Nehemia, laiti ningekufa kwa ajili yako ukaishi. Laiti ningekufa kwa ajili yako Kemuto ukaishi. Laiti ningekufa kwa ajili ya Nyanchama akaishi. Mwanangu, laiti ungenikumbatia damu na kufa kwangu ikakutosha ukaishi. Ndipo tutaelewa kazi tuliyopewa kwa kumfikisha Yesu kwa wadhambi. Naomba kama uko kwenye mkutano huu na unasema moyoni mwako, mimi naazimia kumfuata Yesu, liwe liwalo, akija anipeleke nikapumzike. Kama uko hapa, simama tuombe. Na hata wale ambao wanatusikiliza kwa mbali, kama unaweza ukasimama, naomba na wewe uweze ukasimama pale pale ulipo, maana tunapoenda kuomba wote wamejumuishwa. Uko hapa ndani au pale kanisani na unasema nimegundua nimependwa na mbingu sana, na acha yote ya ulimwengu nimfuate Yesu kwa njia ya ubatizo. Naomba utembee pole pole, waimbishaji tukiongozana kwa wimbo mlango uko wazi. Wewe tembea taratibu ukija hapa mbele, maana Pastor Nyabayo atafanya kazi ya kuhakikisha umebatizwa. Kama uko hapa unasema natambua na nimegundua ninavyopendwa na Yesu na hataki nife dhambini, na yaacha yote ya ulimwengu niambatane na Yesu mpaka mwisho wa safari kwa njia ya ubatizo, jongea, waimbishaji wakiimba mlango yu wazi.
Na hata wale ambao walishajitoa, ungana na kundi hili wanaokuja. Tembea kwa ujasiri. Njoo. Wende. Wewe tembea tu, usiogope. Tembea kwa ujasiri. Ni Yesu anakutafuta, sio mimi. Naweza nikalala hata jioni, lakini Yesu anakutafuta wewe. Uamue akutoshe, damu yake ikutoshe, akufae kwa ajili ya uzima wa milele kwa njia ya ubatizo. Njoo, nafasi ni yako. Njoo. Hata ukiwa kanisani, pita uje. Wito ni wa kwako. Nataka damu ya Yesu ikutoshe, hata kwa njia ya ubatizo urudi katika upendo wa mpenzi wako wa kwanza. Nafasi ni njoo. Pendwa, njoo. Hata ukiwa kanisani, njoo. Hata ukiwa kwenye mtandao unahitaji ubatizo, andika hapo, tutakuelekeza namna ya kufikia ubatizo. Asante waimbishaji. Wito wangu wa mwisho unasema, Yesu, nimekuwa na kiburi sana, naomba uninyenyekeshe nikakutumikia. Kama uko hapa, naomba nikuone kwa ishara ya mkono. Nasema, Yesu, nimekuwa na kiburi, sijakutumikia kazi unavyotaka, naomba uninyenyekeshe nikutumikie unavyotaka. Naomba tukutane hewani na Mungu awape hitaji la moyo wenu. Pastor Nyabayo, naomba tukabidhi mikononi mwa Mungu. Our kind and loving Father in heaven, we come before thy throne of grace with thanksgiving and praises in our hearts. For sure you have spoken to us that what belongs to us belongs to us, and what belongs to you belongs to you. It only requires your grace and your understanding through the power of the everlasting gospel that our brothers have also been saved as we have been saved. Amen. Father, this hour, we need you to remind us again that once we have been saved, we are to go out and serve by inviting others also to come to thy throne of grace. And before thee,
We want to commit the speaker of this hour. You have spoken through him. We have seen how you have walked with your children. Furthermore, we saw David in his own family, in his own son, that through his own son, the devil was battling and fighting. And because of that sin, we saw the father regretting and even beating so much in his heart. His heart was broken with bitterness. How he wished he could have died in place of his son. Jesus, this is what you have done. It is quite amazing that because of sin, and because by sin we are sinners by nature, and you are now stretching your hand to reach out to us. Thank you first, because we were standing here, we acknowledge powerfully that we are sinners who have been saved by grace. Amen. And because we have been saved by grace, you are giving us a mission to go out as witnesses, to go out as your ambassadors, to go and reach out to those ones who are paining and those ones who are sinking in their sins. Father, I wish that this should be my desire. I wish this should be the desire of our listeners. This should be the desire of everyone, because in a little while you want all of us in heaven. Father, thank you this hour. Before us are your daughters and sons who have acknowledged their shortcomings, and for sure they have acknowledged their strength, and they have seen they cannot do without you. They have now come and made a step to follow you, Jesus. How we pray that you may keep them safe. They have started a new walk and a new journey through the everlasting gospel that you have spoken carefully and clearly to all of us. I have come to understand that all of us, it is hard to get lost from heaven. It is because if we persistently and deliberately refuse to accept you, Jesus, it is the only time we will die. But because of this space and because of grace, you have given us this favor during this grace period as our probationary period to return back to thee. And this hour, through your man servant, for sure our friends have acknowledged and have chosen you to be their personal Savior. Now touch them, walk with them, and as we are standing here, prepare us for your eternity. Amen. You have spoken to us clearly. Father, we want to follow you because we have realized honestly, as you created us, we belong solely to you. We don't belong to the devil. How we pray that we may walk in the newness of life. Touch us now. Let us walk in that nature as we wait upon your return. It is our desire and prayer in Jesus' name. Amen. Pastor Nyabayo, njoo. Utamakabidhi au ni makabidhi mimi? Barikiwe, dumu katika imani. Barikiwe, dumu katika imani. Barikiwe, dumu katika imani. Hao wabatizwa naomba tusiende huko, turudi hapa nyuma. Barikiwe, dumu katika imani. Church choir jiandae. Barikiwe. Church choir mjiandae. Wa kuleta wimbo wa kufunga mkutano wa haraka. Barikiwe, dumu katika imani. Barikiwe, dumu katika imani. Barikiwe, dumu katika imani. Barikiwe, udumu katika imani. Sister, barikiwe na udumu katika imani. Omonene agosesenia. Church choir kwa wimbo wa kufunga.
kubali na ifunika dunia, mafundisho ya uongo wa mjua Mungu. Ondoka ukaangaze, giza kubali na ifunika dunia, mafundisho ya uongo wa mjua Mungu. Wanadamu wanaenda kila yao. Ondoka ukaangaze, ondoka uangaze, ondoka uangaze, nuru ya imekuja, nuru ya imekuja na utukufu wa Bwana ushuki. Ondoka ukaangaze, ondoka uangaze, ondoka uangaze, nuru ya imekuja, nuru ya imekuja na utukufu wa Bwana umekushuki. Ondoka ukaangaze, hubiri kwa mdomo wangu, nae na vile wali Bwana asifiwe. Naomba huyo kijana Elijah Kichwea, yule kijana aende kwa kule wale wabatizwa, aunganane na ile kundi kule nyuma. Tusimame tupate kuombe wote. Tunaomba. Haya, tuombe. Baba mwema, Baba uliyekuwa, Baba utakayekuwa, jina lako na lihimidiwe. Umekubali kutuleta umbali huu na hatimaye makambi ya Suneka Central inafika mwisho wake. Kinachobaki ni kusikia na kutusikia tukikusifu na nyimbo toka kwa vilimi vyetu. Watoto wako Mungu
I'm happy today, so happy, oh, in Jesus' name, because now away my sins away, I am happy, so happy today. Wapendwa, tunatoa shukrani sana kwa sababu ya kuhudhuria kwenu siku ya leo. Nilipokuwa asubuhi kule Suneka South, makambi yameendelea vizuri, wageni wetu wanaendelea vizuri, Mungu amewatia nguvu mpaka wamemaliza makambi salama. Nilipokuwa naondoka pale, walinipa salamu niwapee na niwaletee huku. Kidogo nikaenda Nyambunwa, makanisa yote ya Nyambunwa camp yanakutana pale chini kwa district ground. Nilienda pale, nao pia walinipa salamu niwaletee, pamoja na zangu. Pokea salamu za wapendwa katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Tangazo ningeweka ni kwamba Sabato ichayo tutakuwa na kambi la mwisho. Makambi yetu ya mwisho yatakuwa kule Nyambunwa na tunataka tushiriki pamoja nao. Kwa hivyo hatutakuwa hapa kanisani, wilaya mzima tutakuwa kule chini district ground. Ninaualika nyote tutakapokuwa tumeingia kwa hiyo ibada. Ninawashukuru sana kwa sababu ya kuungana pamoja na mtumishi wa Mungu katika ibada, na bado tunaendelea ibada ya watoto mjana na hatimaye kuaga wageni wenzetu. Wale ambao wamefika hapa mbele, tumewapokeza vitabu Steps to Christ. Upatizo tutaufanya wakati makambi yameisha. Kwa hivyo tutakamilisha makambi ya Nyambunwa na tutafanya upatizo kwa pamoja. Ningeona marafiki zetu Radio Kisima, Mungu awabariki sana kwa kuwa marafiki zetu. Nikiwa kule chini nimefahamishwa ya kwamba hata rafiki yangu akiwa mbali sana alikuwa anazikiza mahubiri kutoka hapa. Mungu awabariki sana. Ndugu Edwin, ninajua ya kwamba tuko online, and I know my brother was telling me anawafuata vizuri kutoka hapa, na kumaanisha ya kwamba hata South Africa na hata USA makambi tulikuwa tunaendelea nao kutoka hapa. Kwa hivyo Suneka physically mulikuwa hapa, lakini makambi yetu yalikuwa hapa kwa hewa. Kwa hivyo tunawashukuru ndugu Edwin na timu yenu, na bado tutaungana pamoja. Kule kanisani tumepata wenzetu 4 ambao wametoa maisha yao kwa Kristo. Tunasemaje? Hawakukuwa pamoja na wenzetu hapa, na wao walichitoa kule ndani, wakasongea ndani ya screen, nao pia wamekutana na sisi hapa pamoja. Kuna wale ambao walikuwa wanahitaji ubatizo na wanahitaji kutembelewa nyumbani, tunawaombea mema, Mungu awabariki sana. Kuna ng'ombe 3 nimesikia pastor aliombea jana, na kuna yule ambaye alinipigia simu, maana nimepigiwa simu nyingi sana, nimejaribu kutafuta namba yako na sasa siwezi jua ni wewe ni nani. Niko hapa nyuma, ako na ng'ombe na anahitaji kutoa huyu ng'ombe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tafadhali utatuona hapa, ndio tutakuja kutembea, na sijui kama pastor atafika pale, lakini wacha kwanza aje mahali tuko ndio tujue ni nani yule. Tafadhali, sio kwa sababu sikufahamu vile, ama pastor I get a lot. And finally, I have a message here. I received it this morning. Now it is coming from our county. Now it is actually a direction from the Minister of Health. This thing is very important. Hii barakoa vile iko hivi. Ningependa kutoa hii tangazo kama mtumishi wa Mungu wa eneo hili. Tafadhali tunakuhitaji na mimi mnanihitaji. Nikikukosa sitakuwa na kanisa, na wewe ukinikosa hautakuwa na mchungaji. Tulindane tafadhali, tukiwa pamoja hivi, atungetangaza ya kwamba mkuwe na social distance. Na maana mmekaa hivi, tunataka kuamini ya kwamba Mungu atawalinda muwe salama, lakini zaidi ya vyote hiki kitu usisahau. Ukiondoka kwenda nyumbani, you can take it. Vile nimesimama hivi siko karibu na Nyakea, unaweza pumua kidogo, sio rasima. Lakini habari yenye nimeandikiwa ni hii, niwaambie washiriki wangu. Ukipatikana na COVID-19, kwa sababu in Kisii town we have others actually who are in ICU. Ukipatikana nayo, because there is coldness and there is an outbreak of flu, ukipatikana nayo, you quarantine yourself on your own cost, or at your own cost. That is the report we have. So the government will not take charge. Kwa hivyo tujichunge, and I want you to be safe. Mungu awabariki sana. Tunawaombea mema.
but stay safe. Otherwise, wacha nimlete mwenzangu ambaye ni katibu wa makambi, naye pia anaweza tuambia machache. Otherwise, thank you so much for coming. God bless you. But I want to invite you still tukae na nyinyi mpaka jioni. Mbarikiwe sana, Mungu awabarinde. Asante sana pastor kwa matangazo hayo. Najua ni wakati wa mlo, tutakuwa na break ya lunch. Kila mmoja amealikwa kwa chakula cha mchana. Tuna chakula kingi sana kwa watu wote, hata wale ambao wako kanisani. Nadhani mnanisikiza, lunch yenu iko hapa. Watoto, leo msisimame. Mtahudumiwa mkiwa mmeketi. Na walimu wa watoto tunawaomba wote muwe tayari. Hakuna mtu ambaye anatakiwa kusimama. Tutakuwa na laini ya watu wazima, wanaume laini yao na wakina dada laini yao kando upande huu. Na kabla hatujatawanyika tutaomba alafu tutakula. Kuna tangazo hapa la ndama ambaye amepotea. Ni wanasema ni rangi ya white and brown color. Alipotea tarehe 7 huyo ndama, na mwenyewe anaitwa Omweri. Namba yake ya simu ni 0722372490. Kama umemuona ndama ambaye ni brown white, tafadhali umpigie mwenyewe simu apate ndama wake ambaye alipotea. Tutaomba kwa ajili ya chakula. Na watoto, msisimame kutoka hapa. Mnaona kuna coverage hapa. Msiwasumbue. Mkisimama mtasukuma vitu hapa, muharibu. Mtakaa hivyo, chakula chenu kitakuja pale vile mtaambiwa, ama kama kitawekwa hapa mbele, muweke mlolongo kawaida, muitwe katika makundi madogo madogo. Mtakaa hivyo, msisimame. Kama unasimama, pengine unaenda kujisaidia huko juu. Ukija uketi, tutawaleta makundi madogo madogo mpakuliwe chakula. Tuombe kwa ajili ya lunch. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tunashukuru kwa ajili ya sabato hii ya pekee ambapo tumekamilisha makambi yetu. Mewadia wakati wa kupata chakula cha kuijenga miili hii, na tunakualika uwe pamoja nasi. Chakula hicho na maji tutakayokunywa yawe baraka, na kila kitu ambacho tutatia mdomoni Bwana kiweze kutujenga na kutuandaa kwa ajili ya marejeo yako. Mapenzi yako na yatimizwe kwa hayo ambayo tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Kwa hivyo tutakaa hivyo na tutapangwa. Chakula kiko tayari. Wale ambao mnahudumia mambo ya chakula mlete na uweze kujipanga. Mtakaa hivyo. Kama unasimama unaenda huko juu, lakini kama unasubiri chakula kaa hivyo hivyo. Usiweke mlolongo. Tutawaambia vile mnakuja. Asante sana. Mungu awabariki. Kwa vitabu vyetu vya Kiswahili. Chunga sitahitaji
kidogo. Walimu wote wa watoto, kama wewe ni mwalimu wa watoto, umeomba uje hapa. Kisha watoto wote mumeomba mketi upande huu. Unaona upande huu? Mahali mwalimu Spinika ako, nyinyi wote mumeomba mketi pale, lakini walimu wakuje hapa mbele, maana mtasafiwa chakula mpewe kama mmeketi. Tafadhali, watoto wote mumeomba mketi pale. Stanza 3. Yes. When nation come with
Kenyani tumekutana na Mwokozi. Mungu tunakushukuru kufika kwenye mwaka huu. Kusanyiko la vibanda umetujalia tena. Ni baraka ya makambi tumeona uwezo wako. Nasi tumejiandaa kukutana nawe Mungu wetu. Mungu tunakushukuru kufika kwenye mwaka huu. Kusanyiko la vibanda umetujalia tena. Ni baraka ya makambi tumeona uwezo wako. Nasi tumejiandaa kukutana nawe Mungu wetu. Kenyani tumekutana na Mwokozi. Makambi ya mwaka huu tumewakaribisheni wote. Kwa nguvu zetu sisi tusingeweza. Ni neema ya Mungu tumeona. Kenyani tumekutana na Mwokozi. Makambi ya mwaka huu tumewakaribisheni wote. Kwa nguvu zetu sisi tusingeweza. Ni neema ya Mungu tumeona. Tumejitolea Bwana kwa fedha na mifugo yetu. Makambi haya yaweze kuwa mibaraka kwetu. Pokea maombi yetu tunapokulilia Bwana. Uwezo wako uwe nasi tunapomaliza mwaka. Tumejitolea Bwana kwa fedha na mifugo yetu. Makambi haya yaweze kuwa mibaraka kwetu. Pokea maombi yetu tunapokulilia Bwana. Uwezo wako uwe nasi tunapomaliza mwaka. Kenyani tumekutana na Mwokozi. Makambi ya mwaka huu tumewakaribisheni wote. Kwa nguvu zetu sisi tusingeweza. Ni neema ya Mungu tumeona. Kenyani tumekutana na Mwokozi. Makambi ya mwaka huu tumewakaribisheni wote. Kwa nguvu zetu sisi tusingeweza. Ni neema ya Mungu tumeona. Kenyani tumekutana na Mwokozi. Makambi ya mwaka huu tumewakaribisheni wote. Kwa nguvu zetu sisi tusingeweza. Ni neema ya Mungu tumeona. Kenyani tumekutana na Mwokozi. Makambi ya mwaka huu tumewakaribisheni wote. Kwa nguvu zetu sisi tusingeweza. Ni neema ya
tumekutana na Mwokozi. Makambi ya mwaka huu tumewakaribisheni wote. Kwa nguvu zetu sisi tusingeweza.